Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa Kiswahili maana yake amani ya Mungu iwe juu yenu, wa rahmatullahi na rehema zake Mwenyezi Mungu ziwe juu yenu, wa barakatu na baraka zake Mwenyezi Mungu ziwe juu yenu. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kufika hapa leo ili tuweze kufundisha maneno ya Mwenyezi Mungu yanayopatikana katika vitabu vitukufu. Bila shaka hapa tutatumia vitabu ambavyo Mwenyezi Mungu alivitelemsha. Tutatumia Taurati ya Nabii Musa aliyopewa kule mlima wa Sinai mwaka wa 1110 BC ndani ya mwezi wa Ramadhani, kwa sababu Taurati ikishuka Musa alikuwa amefunga siku 30 na 10 za ziada ndio mwezi. Zaburi ya Nabii Daudi ya mwaka wa 970 kule Seir, ambayo ni inchi baadaye ilibadilishwa jina ikaitwa Syria. Mashariki kuna ile milima Mizaituni, ndio Zaburi iliteremka. Na Injili pia vile vile ya Yesu mtoto wa Mariamu. Wenzetu wanamuita Mungu, kuna wengine wanasema ni mwana wa Mungu. Haya ni imani hizo. Kwa hivyo nayo Injili iko hapa iliyoteremka sehemu mbili, bustani ya Getsemane pamoja na milima ya Mizaituni, pamoja na Qur'ani aliyoteremshiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tunawakaribisheni nyote katika mkutano huu wa amani, mkutano wa majadiliano. Watu wanajadiliana kuhusu katiba isomwe sawa sawa, lakini hawana vikao vya kujadili neno la Mungu wakaelewa kwa undani sawa sawa. Kwa hivyo nasema karibuni tufundishe maneno ya Mungu ambayo yanapatikana katika vitabu vitukufu. Langu nitaomba ili tuweze kufungua mkutano huu kwa upande wa Waislamu, kisha tutaingia moja kwa moja katika mada ya siku ya leo. Nitaomba kwa lugha ya Kiswahili. Al-Fatiha. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka Na'budu wa Iyyaka Nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Ee Mwenyezi Mungu tunakuomba utupe afya. Amin. Mwenyezi Mungu tunakuomba utupe amani katika taifa hili. Amin. Mwenyezi Mungu tunakuomba wale wagonjwa uwaponye. Amin. Na wale walioko safarini uwafikishe salama salimini. Amin. Ya Rabbi tunakuomba usijalie taifa hili kukumbwa na ugonjwa wa corona. Amin. Mwenyezi Mungu tunakuomba utusamehe madhambi yetu. Amin. Ya siri na yale ya kusudi. Amin. Yote Mwenyezi Mungu tusamehe. Ya Rabbi tunakuomba yule mwenye mke mmoja mpe uwezo apate mke wa pili. Amin. Na yule mwenye mke wa pili pia mpe uwezo apate mke wa tatu. Amin. Na yule mwenye mke wa tatu mpe uwezo apate mke wa nne. Amin. Kwa kuwa ya Rabbi ulipotuumba hakuna mwanamume mwenye mke mmoja ulimwengu mzima. Amin. Mwenyezi Mungu jalia wale wasichana ambao hawajaolewa wapate vijana wazuri waoleke. Amin. Kwa haya machache ama mengi, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Ukiwa na mke mmoja uongezee wa pili. Pango wa kuwa na mke mmoja akiwa kagonjwa miezi miwili unaanza kuhanyahanya, hiyo ni tabia mbaya, unatakiwa uache mara moja. Asante. Nafikiri tunaingia katika mada hivi sasa, ni mada moja kwa moja. Nafikiri stopwatches muko tayari, sio? Dakika ni 20 ama ni 15? Aya. Dakika ni 20. Asante, kwa sababu tunataka ikifika saa 11:30 kuna mahali tunataka kukimbia mara moja, lakini wacha tufundishe. Mada ya leo inasema ipi dini ya kweli ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu hapa ulimwenguni. Kwa sababu ulimwengu huu umetengeza dini nyingi sana. Kufikia mwaka wa 2008 zilikuwa zimedhihiri dini 10,000 hapa ulimwenguni. Na kila mmoja anadai yake ndio iko sawa. Ukienda Asia, bara la Asia ndilo bara lina miungu mingi zaidi kuliko kote pale duniani. Ukienda Asia kule India, Japan, China, utakuta hata kuna mungu wa mvua, mungu wa jua kali, mungu wa vitunguu, mungu wa tomato na tangawizi. Wamejaa tele huko Wahindi.
Sasa imani zimekuwa nyingi, lakini mada ya leo naomba ieleweke kama ilivyotangazwa, ni ipi dini ya kweli ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu. Mada si dini ilianza lini. Mada ni ipi dini ya kweli mbele ya Mwenyezi Mungu. Basi ushahidi ni mchache tu, rahisi kabisa. Ifungulie Qur'ani sura ya 3 aya ya 19. Mwenyezi Mungu anasema inna dina inda Allahi al-Islam. Hebu isome kwa lugha ya Kiswahili Qur'ani 3 aya ya 19. 3 aya 19. Je, ni ipi dini ya kweli ya haki ya Mwenyezi Mungu aliyoileta ili ukifuata Mungu awe radhi na wewe, ukiondoka ulimwenguni ukaingia uzima wa milele? Qur'ani 3:19. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Naam. Bila shaka. Naam. Dini ya haki mbele Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Labda sasa uje utafute Kiswahili cha kupenya penya kilugha, hapo ujaribu kupinga tu. Mimi nitakusubiri tu, mimi hata sina haraka. Kwa hivyo bila ya wasiwasi, dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Hakuwezi patikana haki kama ukweli hakuna. Ukweli ukiwepo ndio haki inapatikana. Kama hakuna ukweli, haki huwezi kupata. Kwa maana hiyo dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Na dini hii ya Uislamu haikuanza pia na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu tunaarifiwa katika somo la CRE kule shule, Christian Religion Education, wanafundisha watu watoto maneno ya uongo kabisa, kwamba Uislamu ulianza 570 AD na Mtume Muhammad, lakini kabla ya hapo Uislamu ulikuwa hakuna. Hayo nayo ni maneno ya uongo ya kupotosha. Naomba nisomee Qur'ani sura 22 aya ya 78. 22:78. Qur'ani 22:78. Kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. Naam. 22:78. Inasema 22:78 inasema hivi. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Naipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa. Kweli kabisa. Piganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa. Yeye Mwenyezi Mungu amekuchagueni muwe umma ulio bora. Sisi ummati Muhammadi tumechaguliwa na Mwenyezi Mungu na tukapewa hadhi, value, kwamba sisi ni umma bora. Elewa? Wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini. Mwenyezi Mungu hajaweka mambo mazito mazito katika dini ya Kiislamu. Dini ya Kiislamu mambo yake ni rahisi rahisi tu. Endelea. Nayo dini hii ya Kiislamu ni mila ya baba yenu Ibrahim. Yani mila maana yake mwenendo, ndio mwenendo wa baba yenu Ibrahim. Endelea. Yeye tena kuna nini? Yeye, naam. Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko. Kumbe Mwenyezi Mungu aliita watu kwamba ni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani, kabla hata ya hii Qur'ani kuja. Tayari wale waliopewa vile vitabu kule nyuma walikuwa tayari wao ni Waislamu. Endelea. Na katika Qur'ani hii pia mumeitwa jina hilo kuwa Waislamu. Kwa hiyo sisi tuliitwa Waislamu tangu vitabu vya zamani. Vitabu hivyo vya zamani vilivyopewa Waislamu vinaitwaje? Qur'ani 2:121. 2:121 inasema. Naam, inasemaje? Wataelewa tu. Qur'ani 2:121. Inasema. Naam. 2:121 inasema haraka haraka. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Naam. 2:121 inasema. Wale katika ahli kitabu. Tuliowapa kitabu, waliopewa kitabu, Taurati, yani Taurati, Zaburi na Zabur na Injili. Bas. Kwa hiyo vitabu hivyo
kumbe Mwenyezi Mungu anatuambia ndani ya Qur'ani vilipewa mitume ambao walikuwa ni Waislamu tayari. Sasa Taurati alipewa Musa. Sasa wewe Musa, hebu tuthibitishie ulikuwa Muislamu wewe na watu wako. Qur'ani 10:84 Mwenyezi Mungu anasema 10:84 inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Naam, 10:84 na Musa na Musa na Nabii Musa akasema enyi kaumu yangu, enyi watu wangu nyinyi, ikiwa nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu, nyinyi basi mtegemeeni yeye, kama nyinyi ni Waislamu kweli. Kwa hiyo Musa ni Muislamu na watu wake ni Waislamu, hiyo hakuna shaka. Hata Nuhu pia alikuwa Muislamu. Qur'ani 21:78 alikuwa Muislamu. Nabiullah Nuh 21, Nabii Ayubu, ndio unaona hata Nabii Ayubu kaburi lake liko Jordan, tena ndani ya msikiti. Ayubu amezikwa msikitini ndani hasa. Maryam mama yake Yesu amezikwa wapi? Kwenye compound ya msikiti wa Al-Aqsa iliyoko Jerusalem. Upande wa kulia kuna kaburi la Nabii Yahya mnemuita Yohana Mbatizaji, ndani ya msikiti wa Al-Aqsa ulioko Jerusalemu. Nini mnajua hata mitume walizikiwa wapi? Endelea tusome. Ni 71:26-28 Haya. Na Nuhu, akazidi kusema, Mola wangu, usimwache yule ardhi mkazi yeye wake yote katika makafiri. Ndio. Hakika kiwaacha watapoteza watu wako. Ndio. Waliotimilea. Wala hawatazaa ila watoto waovu kama wenye wenye kukufuru kama wao. Naam, endelea. Mola wangu, Nuhu anasema Mola wangu, nigufirie mimi, yani nisamehe mimi na wazee wangu, na kila aliyeingia nyumbani mwangu, aliyakuwa ni Muislamu. Kwa hivyo hata Nuhu alikuwa Muislamu. Haya, Nabii Ibrahimu je? Maana watu wanasema Ibrahimu ni baba wa imani. Yeye hata ukiangalia vita vya Israel na Palestine, United States government waliingilia, wakaanza kusema Jerusalem pale kuna dini tatu zenye haki. Ndio walikuwa waongo, ati kuna dini tatu zenye haki: Uislamu, Ukristo na Judaism. Si ukweli hayo maneno. Msikiti wa Jerusalem hauna, ama mji wa Jerusalemu hauna haki na Ukristo. Ukristo ni dini iliyoanzishwa karibuni, na senta ya Ukristo ni Vatican, Italy. Wayahudi si Wakristo. Alafu wakisema kwamba mji wa Jerusalemu pia una haki na Judaism. Judaism ni dini imeanzishwa juzi juzi na Juda. Mwanafunzi wa Yesu anayeitwa Yuda ndio imezaa Judea. Ni jina. Hawana haki na pale. Sasa hebu tumsikilize Ibrahimu, Qur'ani 3:67 Ibrahimu naye alikuwa dini gani? Qur'ani 3:67 Qur'ani. Na Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Naam. Ibrahimu, Mwenyezi Mungu anasema Ibrahimu, hakuwa Myahudi. Kwanza habari za kudai Ibrahimu alikuwa Myahudi tunaomba ziishe. Ibrahimu hakuwa Myahudi wala hakuwa Mkristo, Nabii Ibrahimu. Na uje kujua kweli kwamba Ibrahimu hakuwa Myahudi, Mwanzo 35:9 Ushahidi kwamba Ibrahimu hajawa Myahudi hata siku hii. Mwanzo 35:9 35:9 kwa wale wanaoandika. Napitia pitia tu, lakini mada ni kama mimi imeisha. Ipi dini ya kweli ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu? Mada si lini dini ilianza. Ipi dini ya kweli kati ya Uislamu na Ukristo? Inasemaje? Hiyo ndio mada. Inasema 35:9 Mwanzo. Mungu akamtokea Yakobo tena. Ina maana alikuwa amemtokea mara ya kwanza. Sasa anarudi mara ya pili. Akamtokea Yakobo tena. Aliporudi kutoka Padan Aram, akambariki. Naam. Mungu akamwambia, jina lako ni Yakobo. Sasa Ibrahimu alimzaa Isaka. Isaka akaja akamzaa Yakobo. Kwa hivyo Ibrahimu wa kwanza,
Isaka wa pili, Yakobo wa tatu. Sasa Mungu akamtokea huyu Yakobo, akambariki Yakobo. Mungu akamwambia nini Yakobo? Endelea. Jina lako ni Yakobo. Jina lako ni Yakobo. Hutaitwa tena Yakobo. Kuanzia leo hutaitwa tena Yakobo. Lakini isipokuwa Israeli, Israeli litakuwa jina lako. Kwa hiyo aliyepewa jina Israeli ni Yakobo. Akazaa watoto 12 wakaitwa wana wa Israeli. Kwa hivyo kama ni Uisraeli umeanza kwa Yakobo. Swali, kwa Isaka na Ibrahimu walikuwa kabila gani? Hapo swali sasa. Ibrahimu na Isaka walikuwa kabila gani? Na Israeli. Kwa sababu kama ni Israeli na Uisraeli umeanza kwa mjukuu ameni Yakobo. Uisraeli umeanza hapa kuteremka chini. Juu ya Yakobo kwenda mbele Uisraeli hakuna. Hakuna. Kwa hivyo Qur'ani haijakosea kwamba Ibrahimu hakuwa Myahudi wala Mkristo, hakuwa Muisraeli wala Mkristo. Kweli. Qur'ani 2:30. Mimi wataelewa tu. 2:30 Qur'ani al-Karim inasema, naam. Wajibu wa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Naam. Nani nani atajitenga na mila Ibrahimu? Nani atakayejitenga na mwenendo wa Nabii Ibrahimu? Akaichukia dini hii ya Kiislamu. Alafu akawa yeye anachukia dini ya Kiislamu. Isipokuwa anaitia nafsi yake katika upotofu. Maana dini ya Kiislamu ndio tabia za Ibrahimu. Na kwa yakini Ibrahimu alikuwa Muislamu. Endelea. Na kwa yakini sisi tulimchagua Ibrahimu katika dunia. Ehe. Na kwa hakika yeye katika ahira, naam, atakuwa miongoni mwa watu wema kabisa. Kwa hiyo Ibrahimu mwenendo wake ni dini ya Kiislamu. Alikuwa Muislamu Ibrahimu. Na hakuwa Myahudi wala hakuwa Mkristo. Kwa hivyo hii ndiyo dini ya kweli waliokuwa nao mitume na manabii. Uislamu, unyenyekevu. Na kusema ile kweli, hatujapata aya yoyote kwenye Biblia ama kwenye Qur'an inayosema Ukristo ni dini ya haki ya kweli. Halijapatikana andiko hilo hata siku hii moja, haijawahi. Na kwa kupekua pekua kutia kachumbari tu ndani mbele huko, utakuta hata Musa, Yesu, Muhammadi, wote walikuwa wakienda misikitini wote. Ushahidi Matendo 15:21. Matendo 15:21 inasema, alafu sasa njoni mtoe 7:34 muone kiama itakavyojiri hapa. Njoni mtoe 7 Matendo 34 kwa Musa uone kiama itakavyoanzia hapa. Wataelewa tu. Mimi sina wasiwasi hata sina haraka. 7:34 Qur'ani Matendo 15:21. 15:21. Sikibaki dakika 5 mtaniambia. Endelea. Kwa maana tangu zamani za kale, Musa, nabii anao watu wahubirio mambo yake, katika kila mji, usomwa kila sabato katika masinagogi. Kwa hiyo Musa na watu wake nyumba zao za ibada ilikuwa ni masinagogi. Huyo ni Musa. Na wewe Yesu, nyumba zako za ibada zilikuwa ni zipi? 1:16 Marko. 1:16 Marko inasema, sikiliza, Yesu alikuwa anatoa watu wapi alafu anawapeleka wapi? 1:16 Marko, tembea kama umeme haraka. 1:16 Marko. Naye alipokuwa akipita kando ya bahari ya Galilaya, akamwona Simeoni. Endelea haraka haraka. Akamwona Simeoni na Andrea nduguye akitupa jarifa baharini. Ndio. Kwa maana walikuwa wavuvi sana. Yesu akamwambia, njooni mnifuate. Njooni mnifuate. Nami nitawafanya kuwa nyinyi wavuvi wa watu. Yani watafanywa kuwa wanafunzi wawe wahubiri. Endelea. Mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata Yesu. Basi akaendelea mbele kidogo. Ndio. Akamwona Yakobo wa Zebedayo. Harakisha. Ndio. Na Yohana nduguye. Ndio. Nao pia walikuwa chomboni wakitengeneza nyavu zao. Ndio. Mara akawaita wakamwacha baba yao Zebedayo ndani ya chombo pamoja na watu wake na pamoja na watu wa mshahara. Naam. Wakaenda wakamfuata. Wakashika njia mpaka Kapernaum. Na mara siku ya sabato, ilipofika siku ya sabato,
akaingia nao katika sinagogi akafundisha. Kwa hiyo Musa nyumba yake ya ibada ni sinagogi. Yesu nyumba yake ya ibada ni sinagogi. Sinagogi ni nini? Nyuma ya Biblia hapo imetafsiriwa. Biblia zimeandikwa Kibera, Bible Publishers ya serikali. Zote zimetafsiri. Sinagogi ni nini? Sinagogi! Maana yake? Maana yake? Eh, msikiti wa Wayahudi. Wa Wayahudi. Yaani Wayahudi walijenga msikiti. Si kwamba msikiti wa Wayahudi, kwa hivyo Wayahudi dini yao ni Wayahudi. Ah, Wayahudi ni watu. Hiyo ni kabila. Wakajenga nyumba ikaitwa msikiti, wakawa wanaingia. Muhammad na wewe ulikuwa unaingia wapi? Qur'ani 17:1. Qur'ani 17:1 inasema, hakuna hatujapata andiko, na mwalimu atakayekuja hapa atupe andiko moja tu. Yesu aliingia kwenye jengo linaloitwa kanisa. Moja tu. Atutolee. Utasikia, "Oh, kanisa si jengo, kanisa ni mkusanyiko wa watu, sijui nini." Wewe njoo uzungumze hayo, ndio utajijua sasa uko kundi gani. Wataanza kujijua. Utajijua una elimu ama huna. Wewe njoo useme tu kanisa si jengo, ni mkusanyiko. Njoo uongee. Utukufu ni wake yeye. Naam. Ambaye alimpeleka mja wake usiku mmoja tu. Maana sisi msikiti ni nyumba. Iwe na watu, iwe hakuna watu, inabaki ni nyumba. Kutoka basi, linabaki ni basi tu. Liwe na abiria, lisiwe na abiria, linabaki kuwa ni basi. Cha kusikitisha, unaambiwa kanisa si jengo, ni mkusanyiko wa watu. Haya, njoo ongea haya. Tukusikie. Endelea. Wataelewa tu. Njoo ongea haya. Akampeleka usiku wa mmoja. Utukufu ni wake yeye Mwenyezi Mungu, ambaye alimpeleka mja wake Nabii Muhammad usiku mmoja tu, kutoka msikiti mtukufu wa Maka. Muhammad alikuwa anaenda msikitini akiwa Maka. Ehe. Paka msikiti wa mbali. Na pia alikwenda msikiti wa mbali, Baitul Muqaddas Palestina. Kwa hivyo Muhammad naye desturi zake ni kwenda msikitini. Yesu msikitini, Musa msikitini, Muhammad msikitini, Waislamu msikitini, Wakristo mmetoroka kanisani. Kwa hivyo ndugu zangu, dini ya kweli na ya haki ni Uislamu. Qur'ani 3:85. Mwenyezi Mungu anasema, baada an a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa man yabtaghi ghayra al-islami dina falan yuqbal minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Hebu isome kwa Kiswahili. Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu, anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu, basi haitakubaliwa kwa, ajue haitakubaliwa kwake. Naye akhera, naye siku hiyo atakuwa ni katika wenye hasara kubwa kabisa. Hizi dini zingine ni watu wamejitengezea. Ndio maana Mungu hawezi kubali ibada uliyojitungia mwenyewe. Uone siku hizi kunasikia kuna muziki wa injili wa kizazi kipya. Siku hizi tunashuhudia kuna hata reggae ya Yesu, kuna ndombolo, kuna na rap. Na ke mambo yameendelea hivyo hivyo kidotcom. Watu wanakula rap. Tutucha. Tutucha. Ewe Yesu nakupenda, kwa maana niko hapa leo. Kanisa limefurika machali na mademu. Baba angalia. Kama napenda Yesu sema ye, ye. Na kama napenda roho sema ya, ya. Huyo Mungu ni mjomba wako wewe. Watu wao tunakuangalieni tu, hatuna la kufanya kwa sababu ni wa Kenya, tunakuangalieni. Lakini vitu vinavyofanyika hata ni kichekesho. Mtu akifa hazikwi na sanda kama inavyosema Biblia. Watu wamekwenda kidijitali, unakuta mtu amekufa anavikwa koti. Sio mnunulie koti akiwa hai ashai. Unangoja amekufa ndio unamnunulia. Huo ni urafiki wa aina gani? Unamvika koti, tai, kiwi, miwani, kepu, saa, vest, bukta, line ya you, Safaricom Zain, Orange kitambulisho, Title Lead, Nokia, chaja Nokia, bamba mbao mbao, Speedo, zinaenda wapi? Na ukimuuliza mchungaji anakwambia, wewe, don't bring, na shukuru mwalimu, don't bring interference in the Holy Spirit's program, because Jesus. Asante sana, nasikia muda wangu umeisha, sitazidisha zaidi ya hapo. Mungu awabariki nyote, mjiunge na dini ya haki ya Uislamu. Asante sana. So nimeshukuru mwalimu wa Kiislamu ametoa. One two, aye. Sawa, one two, safi.
Nimeshukuru mwalimu wa Kiislamu ametoa hoja zake. Sasa nakaribisha mwalimu wa Kikristo ana dakika 20 kutoa hoja zake. Tuingie kipindi kingine. Mwalimu karibu. Haya. Asante sana wa Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Waislamu, assalamu alaikum. Hata salamu ambaye kunisalimia. Taulieni. Sasa mwalimu, nafikiri wa Kristo amekisha sikiza kwa Muislamu. Safi. Anaitwa Profesa Mazinge. Naam. Lakini leo nimejaribu kufuatilia profesa wake nikaona ni inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kwa sababu gani? Huyu bwana ameishiwa na mada mpaka akaanza kuimba hapa ndombolo sijui nini. Wewe uliona tukiimba hapa? Hiyo si kazi yetu. Hiyo kwa na watu wenyewe huko. Huko ndio wanafanya hivyo vituko. Wale wako hapa huwa wafanye hivyo. Wale wako hapa huwa wafanye vitu kama hivyo. Atio mademu na machali. Hiyo huko wafuate huko kwa wapatie huko. Hapa watu wanaimba nyimbo za sifa. Hymns of praise kabisa. Si nyimbo hivi hivi. Alafu ya pili, hatuko kwa mada ya leo. Sijui amezikwa na sanda, amezikwa na nini? Hatuko kwa hiyo. Leo mada ya leo ilikuwa ni gani? Kati ya Ukristo na Uislamu. Ipi dini ya haki na ya uzima? Hivi mwalimu, dakika 20 huyo mwalimu amekaa hapa. Ametoa jiko moja katika Qur'ani, dini ya Uislamu ya uzima? Hakuna. Yaani ukitoa sisi tunaingia msikitini wote, mbona tuchelewe? Alafu katika vitu ambavyo baadhi yake amekuja kufanya, unajua mwalimu, hebu nisomee 18:17 kwanza, kitabu cha Methali. Ngapi? 18:17. Methali 18 aya 17. Unajua mambo ambayo amezungumza hapa, kuna Waislamu baadhi yao wakielewa wakaona hii hapo amegonga point kabisa. Kumbe hakuna. Soma ajiteteae kwanza kama vile Mazinge huonekana kuwa ana haki. Na kweli mtu akiwa pale nje ataona ni kana kwamba yeye hapo ana haki, lakini jirani yake kasina huja na kufanya nini? Na kumchunguza. Sasa usianze kujifanya unaangalia kusikiza hoja vile inavyotembea hapa. Ya kwanza mwalimu, naam, huyo bwana akakuja akasingizia akasema Ibrahimu alikuwa ni Muislamu. Mimi siwezi kataa hiyo. Ibrahimu wa Qur'ani kweli alikuwa Muislamu, lakini Ibrahimu baba wa imani wala mpango wa kuwa Muislamu haupo. Kwa sababu gani? Naam. Ibrahimu wa Qur'ani sio Ibrahimu wa Biblia kabisa. Mwalimu wangu 6 sabina ngapi nne? 74 nasema. Soma. Nakumbukeni Ibrahimu alipomwambia baba yake. Kumbukeni Ibrahimu, huyo ni Qur'ani. Kumbukeni Ibrahimu alipomwambia baba yake Azar. Kwa hiyo baba Ibrahimu wa Qur'ani anaitwa nani? Azar. Huyo ni Ibrahimu wa kwenu. Ibrahimu wa Biblia babake anaitwa nani? 11 27 kitabu cha Mwanzo mwalimu. Nasema hivi. Kwa hiyo afika akakubabaisha wewe Ibrahimu alikuwa Muislamu na ni kweli? Hapana, wewe ni wao. Ni vitu viwili tofauti. Wewe ni Ibrahimu wao. Soma. Na hivi ndivyo vizazi vya Tera. Hivi ndivyo vizazi vya Tera. Tera. Tera akamzaa Abrahamu. Kwa hiyo Tera alimzaa nani? Ibrahimu. Ibrahimu baba yake anaitwa Tera. Ibrahimu wa Biblia. Wa Biblia. Ibrahimu wa Qur'ani baba yake anaitwa nani? Azari. Au si watu wawili? Ni watu wawili tofauti mwalimu. Kwa hiyo huyo ni wa kwenu, huyo alikuwa Muislamu, hata sisi tukakataa. Lakini watu wa Biblia mpango wa kuwa Muislamu hakuna. Mwalimu wangu mlielewa kabisa. Ya pili amekuja akazungumza akasema kwamba mitume wote walikuwa wanaingia msikitini. Musa alikuwa anaingia msikitini, Ibrahimu msikitini, Yesu msikitini, sijui Muhammad msikitini. Lakini hujaambia watu waelewe. Mbona mnaogopa kufunza Waislamu waelewe kweli? Maana unaposema alikuwa anaingia msikitini, ungeonyesha Ibrahimu kaingia msikitini, tusome. Lakini ukianza kutafuta waliingia kwenye sinagogi. Sasa sinagogi unakusanya. Biblia inasema aje? Sinagogi ni nini? Ni msikiti wa Wayahudi. Wa Wayahudi, si ni kweli? Naam. Kwa hiyo sinagogi ni msikiti wa Wayahudi. Ushike pointi hapa vizuri. Kama kuna msikiti wa Wayahudi, naam, ina maana kuna msikiti ambao sio wa kina nani? Wa Wayahudi. 3:9 kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Ufunuo 3:9. Inasema Biblia takatifu. Inasema nini? Inasema tazama. Tazama. Nakupa walio wa sinagogi la Shetani. Nakupa walio wa sinagogi la Shetani. Kwa hivyo kama kuna sinagogi la Wayahudi mwalimu, naam, sinagogi linalobaki na kina nani? Shetani. Na huo ndio msikiti huo. Kumbe huko msikitini ni Shetani huko huko. Ukiendelea kusema ngia, unaona wameanza kufanya fanya mikono mali watulie, na sisi tulikuwa tumetulia. Sasa hapa tutatulia. Tunaona mikono kama traffic. Tulieni, ona
Sisi tulikuwa tumetulia. Ya pili, Muislamu kwa hapa ujue umedanganywa. Sinagogi na msikiti ni vitu viwili tofauti. Ushahidi kwa wapi? Qur'an 22 40. Hiyo ndio raha tunapata hapa viwanjani. 22 40. Wewe tabaki na kuimba mademu na machati. Hiyo tunakuachia hapa viwanja. Lakini hapa ni hoja. Soma. Wale ambao wametolewa majumbani mwao pasipo haki, sawa, ila kwa kuwa wanasema Mola wetu mlezi Mwenyezi Mungu, ndio, na lau kuwa Mwenyezi Mungu hawakingi watu kwa watu, hiyo Qur'an inasema lau kama Mwenyezi Mungu hawakingi watu kwa watu, basi hapana shaka ndio zingelivunjwa nyumba za watawa. Usikize nyumba zinazotajwa hapa. Nyumba ya kwanza ni nyumba za watawa na makanisa na masinagogi yametajwa na misikiti. Kwa hiyo Qur'an inaweka tofauti ya sinagogi sio nini? Misikiti. Lakini Muislamu mazinge profesa anakuja kudanganya watu kwamba sinagogi ni nini? Ni misikiti. Sio mpoko mnomo yoni profesa bandia. Wewe unakuja kutuletea hapa machani na madeni. Hayo tutakuachia. Tutakupa kikombe uende naye. Sawa. Ile yeleweke sinagogi sio, lakini sasa mwalimu tuende kwa akili yake. Sawa. Akili ya Muislamu na huyu mwalimu wao. Kwamba sinagogi ni msikiti. Sawa. Na Yesu aliingia wapi? Kwenye sinagogi ambayo ni msikiti, si kweli? Kwa akili yake sasa. Sawa. Waje tuangalie. Kwa nini aliingia hapo? 19:10 kitabu cha Luka. 19:10. Kwani mwalimu, kwa kuwa mwana wa Adam alikuja kutafuta na kuokoa. Alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Kwa hiyo kila Yesu anaingia mahali, unajua kuna vitu gani? Kuna vitu vimepotea hapo, sawa? Sawa. Luka 4:16, akaenda Nazareti hapo alipolelewa. Na siku ya Sabato. Sio siku ya Ijumaa, siku ya Sabato. Akaingia katika sinagogi. Kama ilivyokuwa desturi yake. Nilemuka akasimama ili asome. Akapewa kitabu cha nabii Isaia. Sasa mwalimu wa Kiislamu ukirudi hapa, utueleze msikitini, imam wakati anasoma Al-Fatiha, wala chukua kitabu cha Isaya, atakuja. Tutamsubiri hapo. Ukija hapo tuambie hiyo. Nani anasema Yesu akapatiwa chuo cha nabii nani? Isaya. Alafu akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yuko juu yangu. Tunaenda na akili ya mazinge. Roho wa Bwana yuko juu yangu, kwa maana amenitia mafuta. Niwahubiri maskini habari njema. Kwa hivyo pale alipoingia kuna nini? Maskini. Endelea. Amenituma kuwatangazia wafungwa. Amenituma kuwatangazia nani? Wafungwa. Kufanya nini? Kufunguliwa kwao. Subiri mwalimu. Kwa hiyo mahali ambapo Yesu yupo, kuna akina nani hapo ndani? Wafungwa. Swali la msingi tu ya kwanza, wakati unaenda mtu akiingia jela mwalimu, mahali wafungwa wapo, wao wanaingia na viatu ama wao wanaacha viatu nje? Wanatoa, wanaacha nje. Na msikitini wao wanaingia kazi ama wanaacha nje? Wanaacha nje. Kwa hivyo ni wanikie na nani? Wafungwa. Msikitini kuna viti? Hakuna. Na kwenye jela? Hakuna. Kwa hivyo wale wapo ni kina nani? Wafungwa. Ni mahabusu. Mahabusu. Sio kubali kuwa mahabusu bwana. Nakunja uso nikaa mekula ndimi kana kwamba nilikutuma msikitini. Sitakutuma huko, shauri yako. Ya pili mwalimu, safi. Maana vitu vyote mimi nafikiri wacha nisimfuate huko sana. Haya. Nifundishe watu wapate kuelewa kweli mahali ulipo. Haya. Jambo la kwanza ambalo mwalimu wa Kiislamu amekuja kufanya hapa, na ajaambia watu, hajadefine neno dini ni nini. Mwalimu wangu, ni hapo ndio tunaanza. Definition ya neno dini ni kitu gani? Kwanza nisomee Qur'ani 3 aya ya 99. Sema. Alafu nitakuonyesha wenye wanaenda makanisani vile wanapata raha. Soma mwalimu. Yenye mliopewa kitabu. Kwa nini mnawazuilia watu na njia? Sawa? Dini ya Mwenyezi Mungu. Aidha Qur'ani inasema, unapozungumzia kuhusu njia, unazungumzia dini, sawa mwalimu? Safi. Ukizungumzia dini, unazungumzia njia ya kukufikisha kwa Mwenyezi Mungu. Ushahidi wa pili, Biblia, kitabu cha Ayubu 4:6. Je, na ndio ujue dini ya Kiislamu ni dini nyingine ambayo ni fani sana. Hata maombi yake, ukisikia maombi yake mwalimu, ni maombi ambayo yanachekesha watu. Ati mwenye kwa mke mmoja apewe mke wa pili. Sasa hiyo ni maombi itakusaidia na dini kwenye falme ya jini. Soma mwalimu. Sarakasi tupu inasema. Na hiyo iko mada ya leo, kitaka tunaweza weka. Tunaweza weka mpango wa Mungu wa ndoa. 52 mazinga naelewa vizuri. Soma. Inasema. Dini yako sio mataraja yako. Sawa. Na matumaini yako sio huo uelekevu wa njia zako. Kwa hiyo Biblia pia inathibitisha kwamba njia ni dini. Dini
ni njia. Sasa tunauliza mwalimu, safi, maana tunazungumzia dini mbili ya Ukristo na Uislamu, ipi dini ama ipi njia ya haki na ya kweli na ya uzima? Hapa ndio tunaanzia mwalimu. Sawa, tukipata tufuate hiyo, tukisipata tuachane nayo. Sawa mwalimu wangu. Naam. Tano za majina kama Qur'ani, Suratul Maida. Suratul Maida 35 inasema hivi: enyi mlioamini, sawa, mcheni Mwenyezi Mungu, alafu natafuteni njia. Waislamu wanaambiwa tafuteni njia ya kumfikiria, kufikiria pepo yake. Sasa swali ambalo unapaswa kujiuliza, mkaaji uko hapa ambao unasikiza, Muislamu kwa Mkristo, unapoambiwa tafuta kitu umekipata? Hauna. Ina maana hauna. Kwa hiyo Muislamu anaambiwa atafute njia ya kufika kwenye pepo ya Mwenyezi Mungu. Ndio sababu hata mwalimu amekuwa hapa saa hii ameomba hivyo hivyo tu akitafuta. Ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amesahau, ameomba hiyo saa hii. Ina maana mpaka hapa viwanjani unaomba. Sasa kama unaomba utafanya nini? Utapata ama utapata? Saba saba kitabu cha Mathayo, ombeni nanyi mtapewa. Ndio. Tafuteni nanyi mtapata. Sawa. Bisheni, bisheni nanyi mtafunguliwa. Na leo mmepisha kwa Kristo, tutawafungulia na tutawaonyesheni njia ya kweli. Tutawaonyesheni dini ya kweli. Dini ya kweli, njia ya kweli ya kufika kwa Mwenyezi Mungu gani? 14:6 kitabu cha Yohana mwalimu. Yesu akamwambia. Yesu akamwambia, "Mimi ndimi njia, mimi ndimi njia na kweli, na kweli na uzima, na uzima. Mtu haji kwa Baba, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi." Usipofuata njia ya Yesu Kristo, huwezi fika kwa Baba. Ukifuata ya Uislamu, hakuna mahali unaenda. Maana dini ya Uislamu ni dini tu ambayo imekuja kushindana 61:9. Ni dini ambayo imekuja tu. Qur'ani inasema huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikeena. Soma Kiswahili mwalimu. Inasema yeye ndiye aliyemtuma, aliyemleta mtume wake Nabii Muhammad. Sawa? Kwa uongofu. Ndio. Na kwa dini ya haki. Ehe. Ili kuifanya ishinde dini zote. Ili kuifanya ishinde dini zote. Kwa hivyo hii ni dini ambayo imekuja kushindana tu mwalimu. Kabisa. Kama vile unaona Manchester United na Arsenal wanashindana toto. Sio dini itakupa uzima. Dini ya Kiislamu imekuja kushindana. Lakini dini ya Ukristo inakuja kupatia watu uzima ambao ni nani? Ni Yesu Kristo mwenyewe. Mwalimu. Leo mwalimu ameza alikuwa anazungumza bamba, anasema sijui watakuja kupita huko. Wakipita huko ndio tuone kiamu. Yaani ulikuwa unataka upake pake alafu tusipite huko tukuonyeshe. Wao wapi? Maana amekuja kadanganya watu mwalimu. Kama manabii wote na mitume wote walikuwa ni Waislamu. Acha tuende pointi moja moja mpaka tuweze kuelewa. Sawa. Ukisema manabii wote na watu wote tangia mwanzo walikuwa Waislamu, basi utakuwa unapinga Qur'ani. Suratul Maida, kitabu kinaitwa Barwani mwalimu. Suratul Maida, safi, aya yake ni ya 82 kwenye tanbihi. Hapo tu. Ukisema hivyo utakuwa unapinga Qur'ani. Point number 1. Soma mwalimu. 5:82. Inasema ndani ya Qur'ani. Aya ninafika kwa haraka mwalimu. Soma mwalimu. Taratibu tu. Inaitwa Suratul Maida. Inasema. Ndio. Na haya yameonekana kuwa. Usikilize vizuri, Muislamu uko hapa. Haya yameonekana kuwa Waislamu wengi duniani. Waislamu wengi duniani asili yao walikuwa ni manaswara, yani Wakristo. Kwa hiyo Waislamu wengi duniani walikuwa ni Wakristo. Kwa hiyo ukisema kwamba mitume walikuwa Waislamu, umedanganya, umepinga pale Qur'ani. Na ndio sababu unaona mtoto akizaliwa mwalimu, mtoto wa Kiislamu anapozaliwa tu, kuna yule ambaye anakuja pale anashika mtoto wa siku moja sikio la kulia. Alafu anaanza kuadhini. Yaani anamtoa katika Ukristo, anamkurufisha aingie katika Uislamu. Anashika sikio la kulia. Anaanza kumwambia, unajua pastor huyu ajui ya mambo huyu. Huyu alidanganya tu akaingia msikitini huyo huyo. Unaona anateka ndio hiyo. Anashika sikio la kulia Muislamu. Uliza Muislamu yote hapa hapa, hata mama wa Kiislamu hapa hapa atakwambia ni kweli. Anashika sikio la kulia. Alafu anaanza kumwadhinia pale. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mtoto siku moja. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mtoto huyo. Unaharibu mtoto masikio. Yaani unamkufurisha huyo mtoto. Ashhadu an la ilaha illa Allah.
Mazinga anasema siwezi endelea. Yaani mtoto anatolewa katika Ukristo, anaingizwa katika dini ambayo haijielewi, haina mbele wala haina mjia. Mwalimu wangu kwa pamoja kabisa. Kwa hiyo kusema kwamba mitume wote walikuwa Waislamu, hiyo umedanganya na ukija hapo uombe msamaha. Kwa nini mwalimu wangu? 42:15 Qur'ani. 42:13 ndani ya Qur'ani. Eh, inasema. Na nitakuonyesha leo Muhammad hakuwa Muislamu. Naam. Muhammad. Nitakuonyesha leo Muhammad hakuwa Muislamu. Soma mwalimu. Amekupeni sheria ya dini ile ile. Amekupeni sheria ya dini ile ile. Aliyemhusia Nuhu. Hiyo dini Nuhu amehusiwa. Na tulio kuvumilia wewe. Muhammad hakuhusiwa hiyo. Mwelewa Kiswahili vizuri. Aje maana toka Kiswahili. Muhammad hakuhusiwa hiyo dini. Alivumilia tu akaiona, oh ndio ile iko pale. Alafu na tulio wahusia Ibrahimu. Ibrahimu akahusiwa hiyo dini. Na Musa. Musa akahusiwa hiyo dini. Na Isa. Isa akahusiwa hiyo dini. Kwamba simamisheni dini. Wala msifarikiane kwayo. Sasa lazima ujiulize, hii dini ambayo wamehusiwa manabii, lakini Muhammad amefunuliwa toka yana, ni dini gani? Bali mwangu tuko pamoja. 2:62 Qur'ani. 2:62 ndani ya Qur'ani. Innal ladhina amanu. Naam. Alladhina hadu wa nasara wa sabiina man amana bi Saidi anaona anasema hii kali. Kali. Soma mwalimu. Katika walioamini. Ni Qur'ani unajua hoja kama hizi. Waislamu wafundishi msikitini. Waislamu wanafundisha tu kukariri Qur'an. Vitu kama hiyo fundishoma. Katika walioamini. Katika walioamini mitume ya zamani huko. Sawa. Wayahudi. Wayahudi. Wakristo. Wakristo. Wasabai. Uislamu umetajwa hapo? Hakuna. Kwa hiyo Muislamu hajahusishwa katika dini ambazo zilitangulia. Dini gani? Wayahudi. Wakristo. Na Wasabai. Hao ndio dini ambazo zilitangulia na zilikuwa na manabii na mitume wote. Mfano mwangu. Naam. Mnabii wa kwanza ambaye ni nabii Ulahi Ibrahimu alikuwa dini gani? Ibrahimu aliyesema ashhadu la ilaha illa Muhammad rasulullah. Wagalatia 3:29. Sasa inasema na kama ninyi ni wa Kristo. Sio kama ninyi ni Waislamu. Jamani sijui mnasikia. Waislamu sikilize vizuri. Kama ninyi ni wa Kristo, basi umekuwa uzao wa Ibrahimu. Kwa hiyo kama Kristo umekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi. Na warithi sawa sawa na ahadi. Kwa hiyo ukitaka kurithi ahadi ambazo Mungu alimwaahidi mtume wake, nabii wake, nabii Ibrahimu, sharti ni moja. Lazima ukuwe wa dini gani mwalimu? Mkristo. Ukiwa Muislamu hatari. Unaambia pita mlango ukielekea jehanamu. Maana wewe utambuliki hapo. Wewe mtu umepotea njia. Wa pili. Maana umetaja paka Musa mwalimu. Musa alikuwa dini gani? Unajua alikuwa tutaenda huko sana anasema, endeni huko mwanzo. Wacha tuende ndio akuje mwake. Kwani utakuja kupinga hiyo? 7:37 Matendo ya Mitume. Inasema, ukija kidude kuja upinge hiyo. Tunarudi. Musa huyo. Ni aliyowaambia Waisraeli Bwana Mungu wenu atawainueni nabii katika ndugu zenu kama mimi. Sawa? Yeye Musa ndiye aliyekuwa katika nini? Kanisa. Rudia. Kanisa. Rudia. Alikuwa katika kanisa. Wanashika kama wanasema tumepatikana. Aliyekuwa katika kanisa. Jangwani. Kwa hiyo ukija hapa ndio upinge Musa hapa katika kanisa. Alafu turudi tupuzike. Ndio upinge. Sisi tumekuja hapo blame tu wazi wazi. Musa alikuwa kanisani. Ina maana alikuwa ni Mkristo. Na nabii wengine je, waliongozwa na roho wa nani mwalimu wangu? Safi. 1:10 Petro wa kwanza. Inasema katika habari za wokovu huo. Sawa. Manabii walitafuta tafuta. Alafu waka chunguza. Wakatafuta ni namna ni wakati upi? Na ni wakati namna gani? Ndio, ulioonywa. Ulioonywa na roho wa Kristo. Ulioonywa na roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao. Kwa hiyo roho wa Kristo alikuwa ndani ya manabii na mitume mwalimu wangu. Safi. Sasa swali ambalo unapaswa kujiuliza. Naam. Roho wa Kristo akiwa ndani yako, naam, utaitwa nani? Petro wa kwanza 4:15 mwalimu wangu. Inasema hivi. Roho wa Kristo akiwa ndani yako, utaitwa nani? Petro wa kwanza. 4:15. Inasema maandiko matakatifu. Unajua wanakimbilia tu Ibrahimu, makana Ibrahimu Yahudia wala Nasrania, walakin kana anifa. Hiyo ndio wanakimbilia tu. Lakini hoja ambayo imesimama inakuwa ni mkuteleza. Soma mwalimu. Lakini ikiwa kwa sababu ni Mkristo. Ikiwa kwa sababu ni Mkristo. Asione haya. Mkristo unaambia usione haya. Bali. Amtukuzwe.
mtukuze Mungu katika katika jina hilo. Bwana asifiwe Kristo. Muislamu ukija hapo tunatia andiko. Ukiwa Muislamu mtukuze Mungu katika jina hilo. Ukija hapo tuonyeshe. Sasa kuna kibarua mwalimu wangu, naam, cha kuacha imani ya kweli ama dini ya kweli na kufuata. Kwanza mwalimu, tumesema Muhammad hapo Muislamu. Sawa. Wacha tutoe dhibitisho niepate kuinjika maana muda unakuja. Ili tukija kipindi cha pili naonyesha kabisa kabisa. 6:14 kitabu cha Qur'ani. 6:14. Muhammad hapo Muislamu, na usikie hiyo vizuri. Soma mwalimu, inasema sema. Kwenye pointi. Hakika mimi Muhammad nimeamrishwa niwe wa kwanza katika wenye kusilimu. Muhammad anasema ameamrishwa awe wa kwanza katika wenye kusilimu. Kwa nini ninasema Muhammad hapo Muislamu? Wakati unasilimu mwalimu, ina maana unatoka katika dini nyingine. Tunaposoma Qur'ani sura 6 aya 122, unatoka katika dini nyingine unaingia katika Uislamu. Mwalimu atakaye kuja hapa atuonyeshe kabla Muhammad hajasilimu alikuwa wa dini gani hapo. Kipengele cha pili, safi, alitamka shahada gani? Naam, maana ukisilimu lazima useme ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Wapo hiyo vitu vyote tutamke. Alitamka shahada gani? Hapo. Ya tatu. Tatu. Nani aliyemsilimisha? Hapo. Jika tunaelewana? Ndio kwa Muislamu. Maana nakata Muhammad hakuwa Muislamu. Sasa mwalimu, Muislamu wa mwanzo alikuwa ni nani kwa mujibu wa vitabu? Maisha ya Nabii Muhammad mwalimu wangu. Tunaweza iweka kiporo mwalimu. Oh, tunaweza iweka kiporo. Sasa mwalimu baada hajazungumza. Naam. Nashukuru mwalimu ndio maisha. Oh. So nakaribisha mwalimu wa Kiislamu dakika 10 kuzawazisha. Karibu. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza niseme tu ndugu, usifuate lugha za walimu wako. Mwalimu uliyesimama hapa kutoa mada, usifuate lugha za walimu wako. Walimu wako huwa wanatumia lugha mbaya katika mikutano. Kwa hivyo usiwafuate. Wewe fundisha. Nimekusikia vizuri. Kuna walimu unajifunza kutoka kwao wanaotumia lugha mbaya katika mikutano. Kwa hivyo usiwafuate. Wewe fundisha. Watu watakuelewa. Kwa dakika hizi 10 mwalimu aliyesimama hapa ametoa hoja nyembamba. Badala ya kuthibitishia watu kwamba Ukristo ni dini ya kweli, yeye alichokuja kukifanya ndugu yangu ni kwamba Yesu mwenyewe ndio dini. 14:6 Yohana. Hoja hizi ni nyembamba. Huwezi kusema Yesu mwenyewe ndio dini. Inaonekana kaka elimu bado hujazama ndani. 14:6 Yohana. Hebu inasemaje? Inasema, ehe, Mimi ndimi njia, kweli na uzima. Kweli na uzima. Mtu haji kwa baba, mtu hawezi kuja kwa baba ila kwa njia ya mimi. Haya, ukitafsiri kwamba kwa kuwa Yesu ndio njia, useme Yesu ndio dini. Haya, tuende hivyo. Mimi ndimi dini, kweli na uzima. Mtu haji kwa baba ila kwa mimi dini. Wewe unaelewa kilini? Yesu aliposema mimi ndimi njia, hakumaanisha anavyotafsiri huyu. Anachomeka hivyo kwa sababu neno Ukristo kuwa ni dini kwenye Biblia hakuna. Alimaanisha hivi Yesu 20:21 Luka, na hiyo ndio tafsiri ya kiakili, tafsiri ya kweli ya haki. 20:21 Luka, tembea haraka haraka. Inasema hivi, naam, wakamuuliza wakisema, mwalimu, twajua ya kwamba wasema na kufundisha yaliyo ya haki. Wala hujali cheo cha mtu. Lakini Yesu wewe hujali cheo cha mtu. Bali unafundisha njia ya Mungu kwa kweli. Wewe Yesu unaifundisha njia ya Mungu. Kasema njia ni dini. Kwa hiyo Yesu anaifundisha dini ya Mungu kwa kweli. Hii dini ya Mungu aliyokuja kuifundisha Yesu, mbona hukusema ni Ukristo ili tujue uko sawa? Ungesema hii njia aliyokuja kuifunza Yesu ni Ukristo, utoe na andiko. Kwa hivyo Yesu aliposema mimi ni njia, hakumaanisha alale tumkanyage kwa kuwa ni njia. Ni kwa sababu amekuja kuifunza hiyo njia ya Mungu, ambapo ni dini ya Mungu. Sasa dini ya Mungu kiongozi hajasema ni ipi. Mimi naona amekuja kuongea Muhammad. Wacha kupinga, funza watu ukweli uko wapi. Alafu aliposimama hapa akasema
Waislamu wa hawana njia wameambiwa watafute Qur'ani 5:35. Ngoja nikufunze kakaangu, nani waliokuwa wanaambiwa hapo mpaka enyi mlioamini tafuteni njia, nani wanaambiwa? Harakisha. Qur'ani 5:35 inasema hivi, enyi mlioamini, enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu. Kwa mujibu wa Qur'ani, ukisikia enyi mlioamini huwa inalengwa kina nani? Ukisikia ya ayyuhalladhina amanu, wewe unachojua huwa wanaambiwa Waislamu tu, sio Waislamu peke yao. 5:82 Qur'ani, hawa ndio wanaambiwa enyi mlioamini tafuteni njia, kwa sababu hawana, ni hawa hapa. 5:82, harakisha Qur'ani. Hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu, ni Mayahudi na wale mushrikina wasiokuwa na kitabu. Endelea. Na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wale wanaosema sisi ni Wakristo. Endelea, endelea. Hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavyoni, ni wako miongoni mwa Wakristo wanavyoni na wamchao na wachao Mungu, unawachao Mungu na kwa sababu wao Wakristo hawatakabari, hawana kiburi, wakijua haki kuifuata. Enyi mlioamini tafuteni njia, wanaambiwa Wakristo wanazuoni walioamini, lakini njia hawana. Ndio Mungu anawaambia enyi mlioamini, mmeamini Mungu nyinyi Wakristo, lakini hamuna njia. Sasa tafuteni njia kumfikiria Mwenyezi Mungu, pepo yake. Na wanaposikia, na wanaposikia yaliyoteremshwa kwa mtume, wakisikia yaliyoteremshwa kwa mtume kumbe ndio haya, na yakawatumulikia kuwa ni kweli, naona ni kweli kabisa, utaona macho yao yanamiminika machozi kwa sababu ya haki waliyoitambua. Wameona, wanasema Mola wetu tuamini, tuamini. Kwa hivyo hiyo nafikiri imeeleweka. Akasema Yesu alipokuwa msikitini, msikitini kwanza kuna maskini. Msikitini kuna wafungwa. Akatoa mfano wa jela kuvua viatu msikitini. Kweli sisi msikitini ni maskini. Lakini Yesu anasema katika 19:23, Yohana, sikiliza au maskini. Wewe tajiri, sikiliza kule utakapokuwa. 19:23 Yohana. Maskini Waislamu, tajiri. Sisi maskini Waislamu, sikiliza. Nani watajiri wa Kristo? 19:23 Yohana. Yohana Na wachari Dakika 5. Mathayo, samahani. Mathayo. Itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. 19:23 nasema. Haya, harakisha. Yesu akamwambia wanafunzi wake, nawaambia ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Hii ni matajiri bwana. Endelea. Nawaambia tena. Naam. Ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Umeona? Kwa hivyo sisi ni maskini, ni watu wa Yesu. Yesu mwenyewe alikuwa na njaa. Hana chochote, alikuwa analala bustani ya Getsemani. Hata nyumba alikuwa hana. Nyinyi ni matajiri. Kwa hivyo Yesu alikuwa anajua nyuma ya maskini wenzake ni msikitini, ndio maana akawa anakuja. Akasema, unaona, msikitini ni nyumba ya shetani. 3:9 Ufunuo. Sikiliza hiyo aya vizuri. Tajiri, hiyo haya inamaanisha nini? Hapana sukumia kwa Waislamu. Hakuimaliza. Hukumaliza ili ingie katikati. Ili iingie pale anapotaka. 3:9 inasema. Ufunuo Ufunuo 3:9 3:9 tazama nakupa walio wa sinagogi la shetani. Nakupa walio wa sinagogi la shetani. Akasema, si unaona sinagogi ni msikiti? Kwa hivyo kuna masinagogi mengine ni ya shetani. Endelea. Wasemao, ili ujue sinagogi ni la shetani, ni wale wasemao kwamba ni Wayahudi, ni Wayahudi, nao sio, na kumbe sio, bali wasema uongo. Na ni nyinyi ndio mnadai ni Wayahudi, na nyinyi si Wayahudi, ni Waafrika. Huwa mnadai nyinyi ni Wayahudi wa kiroho. Kwa hivyo nyinyi ndio sinagogi la shetani. Mimi ni Mwisraeli kiroho. Mimi ni Mwisraeli kiroho. Na unajua kama wewe ni Mwafrika, ni Mkenya na kitambulisho cha Israeli una. Mwalimu, kuna wengine wanaandika kwenye kofia kwa roho Israeli. Na kura wakipiga wewe upigi. Kwa maana hiyo kaka, wewe ndio sinagogi la shetani. Usitugeuzie sisi. Kwa hivyo mimi ninachosema hapa, kakaangu amekuja tu kutoa malalamishi, ushahidi kwamba Uislamu ni dini ya kweli ya haki. 3:19 rudia. Unaweza kutupatia haya kama hizi tukakuelewa? Unajua hii msikiti sijui amesema, ukimaliza toa andiko Ukristo ni dini ya kweli. Nenda kwenye conclusion 3:19.
Bila shaka dini ya haki mbele Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Na sisi hatuna haraka wala hatuna wasiwasi. Sura 6:26. Haya nisome. Na hii dini ya Uislamu, na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyooka. Basi njoo tupe haya, na hii dini ya Ukristo ndio njia ya Mola wako iliyonyooka. Hapana chukua jina Kristo unalifanya Ukristo. Tafadhali. Usichukue jina Christ ukalifanya Ukristo. Kristo ni mpakwa mafuta. Ni mambo mbali kabisa. Ni jina. Yesu Kristo ni jina, si dini. Wapi haya? Ukristo ni dini ya Mungu. Maana za shetani pia zipo. Tunachotaka wapi haya? Ukristo ni dini ya Mungu. Utaenda kwenye maelezo sijui nini, kwa sababu haya hakuna. Moja moja Mathayo. Nakubali Bwana, hakuna. Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Mwisho kabisa amekuja hapa sasa Muhammad si Muislamu, ndio maana alisilimu. Na nimeona unazungumza zungumza Kiarabu, lakini nakuomba jitahidi. Unavunja mantiki ya Kiarabu. Ukiongea unavunja, lakini nakuomba ujitahidi. Walimu wenye hekima unawasikia unavyozungumza. Usikii, unaona wewe? Usiangalie wewe. Hizo sio lugha katika mahubiri. Use simply language. Nzuri tu. Qur'ani 6:14. 6:14 Qur'an. Kiarabu jitahidi. Unajitahidi kaka. Sema je? Sema je? Nifanye Mola wangu asiyekuwa Mwenyezi Mungu ambaye ndiye muumbaji wa mbingu na ardhi? Ehe. Naye hulisha wala halishwi? Ndio. Sema hakika mimi nimeamrishwa. Ehe. Ni wa kwanza katika wenye kusilimu. Akasema unaona Muhammad alisilimu, hakuwa Muislamu. Ametoka neno kusilimu kwenye Qur'ani halina maana moja. Ni kama neno kaa. Kaa ni neno moja tu, lakini unaweza kutumia sehemu nyingi. Kaa, kaa gari ndogo, kaa hilo hilo, kaa la moto, kaa hilo hilo, kaa chini, kaa hilo hilo, kaa mnyama wa baharini, kaa kuna mnyama wa porini anayekula kuku. Neno lile ni kaa tu. Asa neno silimu kwenye Qur'ani haina maana moja. Mfano, sura ya 2:131, Mwenyezi Mungu anamwambia Ibrahim aslim. Silimu, qal aslamtu li rabbil alamin, nimenyenyekea kwa Mola wa walimwengu wote. Kwa hivyo Muhammad aliyekuambiwa silimu, maana yake nyenyekea. Hakuambiwa toka dini nyingine njoo kwenye Uislamu. Ah, silimu ya Muhammad ni ya kunyenyekea. Nashukuru mwalimu wangu, kwa sababu zimekwisha. Asante sana. Basi nashukuru kwa hizo dakika. Nafikiri hakuna tatizo, naweka microphone ili mkutano uweze kuendelea. Asanteni sana. Nimeshukuru mwalimu wa Kiislamu. So naomba nikaribishe mwalimu wa Kikristo ndaka kumeweza kuzawazisha pia naye. Tuingie kipindi cha maswali. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Kwanza nimeona mwalimu Mazinge, sijui una wasiwasi upi? Hapa hatuko kwa mkutano mwingine, tuko kwa mkutano ambao kitaduru. Naam. Sasa wewe kama ulifanya mikutano kule nje ikakuwa hivyo, hiyo ni huko. Huko wakia huko, hapa ni hapa. Usikie watu wasiwasi na uoga. Na sijui nimeongea maana yeye mwalimu wangu. Naam. Alipotaja maneno ya mademu na machati, tulilalamika kweli? Hatukulalamika. Basi unakaa hivyo kama mwalimu. Unatulia tu, hoja iende vizuri. Kwa hivyo kama ulipigwa sindano kule, hiyo ni huko. Hapa ni hapa. Kwa hivyo wacha wasiwasi, tulia, kunywa soda yako vizuri. Lakini ujue Coca-Cola ni sumu bado. Iko na kafeini. Haya, teremuka. Yeye nimekwambia kama rafiki yangu. Ya kwanza mwalimu. Naam. Ya kwanza. Ehe. Maana alilokuja nao hoja ya kwanza, amekuja akasoma kitabu cha Luka 20:21. Na mwenyewe akajigonga kwa maneno hapa mbele ya viwanja watu wakisikia. Akasema mwalimu alisema Yesu ndio dini. Kwa hivyo sijui tena akajigonga akatoa 20:21 soma. Luka. Luka 20:21. Ndio. Inasema hivi. Inasema sawa. Wakamuuliza wakisema. Wakamuuliza Bwana Yesu akisema, mwalimu, ndio twajua ya kwamba wasema na kufundisha yaliyo ya haki. Wala hujali cheo cha mtu. Sawa. Bali unafundisha njia ya Mungu kwa kweli. Na unafundisha njia ya Mwenyezi Mungu kwa kweli. Njia, si tungesema ni njia fulani ya Kristo. Wewe umekaa hapa dakika 20 nimefundisha, tena nimerudi kipindi hiki bado usikii. Njia ambayo Yesu alifundisha
ambao watu wanasema anafundisha kwa kweli, njia Mwenyezi Mungu ni gani? Kwenye ile sita kitabu cha Yohana. Yesu akamwambia. Yesu akamwambia na anakuambia mazinga leo usikie. Mimi ndimi njia. Mimi ndimi njia na kweli na nini? Na uzima. Sasa ngeli alikuwa anafundisha ama alikuwa anataka kufundisha katika leo? Ile ndio njia kweli ambayo anafundisha. Hapa anafundisha njia nyingine. Njia ya kweli ambayo ni Yesu Kristo. Na kuna njia nyingi tu zimenyoka mwanzo. Iko njia amekuja akatoa sita 126. Akasema hii dini ya Uislamu ndio njia hiyo na mimi sitakataa. Hata ukisema dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu, dini na dini inaenda laini Uislamu. Unajua nikiongea Kiarabu sijui naumwa na sijui. Na ni lugha tu kama Kiluya, Kijaruo kama ingine unajifunza unazungumza moto. Naam. Sasa sijajua. Hii inasema haina dini inaenda laini Uislamu. Kusema njia ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu dini ya haki ni Uislamu. Si makosa. Wewe siwezi nikakataa mwalimu. Naam. Unajua hata shoga dini yake ni ya haki. Janaandamana ukisema haki yetu ni ya haki, lakini swali ni ya Mungu, hiyo ndio swali. Kwa hiyo unaposema njia dini ya Uislamu ndio njia Mola wako iliyonyoka, kama imenyoka hiyo pia ni haki yake. Kwenye 215 mbadali inasema ndio njia ya mpumbavu. Hata hii njia ya mpumbavu imenyoka machoni pake mwenyewe. Kwa hiyo hata njia ya mpumbavu imefanya nini? Imenyoka. Sasa ukasema ni ya kweli ni ya Mungu, hakuna. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Niliposema Muhammad si Muislamu, na nilijua mwalimu atakuja kupiga piga zile kazi yake hapa. Ati aslim, sijui ni hakuna. Kuslimu ni nini? 6:22 Qur'an. Mimi ndo andiko. Tulikuwa tumeiacha tu. Mimi nimetoa andiko. Ukuje ukadai leo tena. Alafu Ibrahimu tulisema ni wao huyo. Ni wao. Si wa Biblia. Hakuna. Hatuna shida akiwa Muislamu huyo. Hatuna shida. Na hakuvunja hiyo hoja. Aya 6:122. Ndio. Je? Aliyekuwa maiti. Hapa inazungumzia vizuri uelewe Muislamu kwa hapa na Mkristo. Aliyekuwa maiti kisha tukamhuisha. Kisha tukamhuisha na tukamjalia nuru. Sawa? Yaani aliyekuwa kafiri, aliyekuwa kafiri kisha akasilimu. Kwa hiyo kusilimu kwa mujibu wa Qur'ani ni mtu aliyekuwa kafiri na kisha akafanya nini? Akasilimu. Sasa ndio tumeacha hoja hapa. Muhammad maana anaambia alikuwa kwanza kuslimu. Kabla hajaslimu alikuwa wa dini gani? Hiyo ndio nataka ukujue hapo. Maana unajua ukijaribu kwenda hivi tunajua unaepa kutaja kitu fulani. Na unapozidi kuepa kutaja tutakuja kwenye kipindi cha maswali tutakuja kuelewana tu vizuri. Kwa hiyo Muhammad hakuwa Muislamu na si Muislamu. Muislamu wa mwanzo ni nani mwalimu wangu? Nipo. Kumbe Uislamu hata umekuja juzi tu. Soma 22:29 kwanza kitabu cha Qur'an. 22:29. Hapa hatuko kwa maswala ati kwa yule unayejifunza kwake. Sisi tunajifunza kwa Yesu Kristo. Amina. Kwa kupiga magoti tunajifunza kwake. Amen. Hakuna mtu tunakaa kwake kujifunza kwake, hakuna kabisa. Soma mwalimu 22:29. Kabla ya Uislamu. Kabla ya nini? Uislamu. Kabla ya nini? Uislamu. Kwa hiyo kuna kipindi Uislamu hakufanya nini? Haukuwa. Sasa utasemaje manabii walikuwa Waislamu kule mwanzo? Kabla ya Uislamu. Mwalimu, niendelee. Atadai atatukanya. Hayo nimemwacha hapo mtenda break. Kabla ya Uislamu ina maana kuna kipindi Uislamu haukuwepo. Uislamu kakuja nyuma akataja siara hii akasema ati wanafundisha makosa. Yeye ndiye alisema wanafundisha makosa. Lakini Qur'ani inakupinga. Yaani wewe unapinga Qur'ani mpaka viwanjani. 12, 19 kitabu cha Qur'ani mwalimu. 39:12. 12 19. Ah, safi, unasema? Unaona? Kuuzana kulikuweko zaidi ya miaka 4000. Kuuzana slave trade kulikuweko zaidi ya miaka 4000 kabla. Ndio, kabla. Ka yakuja. Yakuja nini? Dini ya Kiislamu. Aliyokuja nayo Nabii Muhammad. Kwa hiyo Uislamu unakuja na nani? Muhammad. Alipokuja naye akasema huyu ni dini yangu na akaiwekea masharti. Akasema hii nabii inaenda la Uislamu. Akaanza kupanda ya dini akampelekea Mwenyezi Mungu. Mungu, lazima ukubali Uislamu ni dini yako. Na akaweka mpaka vitisho. 10:85 Qur'ani amesoma. 3:85 mwalimu. 3:80. 85 sura ya Imran. Anayetaka dini isiyokuwa. Anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu. Ndio. Basi haitakubaliwa kwake. Naye ahera atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa. Kwa hiyo alipotunga dini yake mwalimu kwenye pango la Hira, akaanza kupamba hiyo dini, akaanza kuwekea watu. Akapatia Mungu kwanza na akaekea watu vitisho. Ukikataa dini ya Uislamu hasara utapata. Sio hivyo. Lazima tuelimishane, tufundishane vizuri. Mwalimu wangu, maana ukisema kwamba manabii wote walikuwa ni Waislamu, hata Adam
Wao wanasema alikuwa Muislamu. Eh, nisomee Qur'ani sura ya 2 aya 177. Kwenye tabibi mwalimu na nyewe. Mimi nakuelewa tu. Sana mwalimu. Eh, sana. Ile ni hoja mpya kabisa. Soma mwalimu. 2177. 277 177 177. Ndio hiyo. Soma. Inasema hivi. Ehe. Eh, inasema. Ndio. Uislamu. Uislamu umekuja na uweke maana ni kwa hii hata Adam alikuwa ni Muislamu. Eh. Andiko linasema Uislamu umekuja. Umekuja ukaukuta. Ukaukuta utumwa. Utumwa slave trade. Umetapakaa ulimwengu mzima. Sasa swali ambalo unafaa kuniuliza linaingia kileni. Eh. Kama Adam alikuwa ni Muislamu ni? Wale walikuwa wanafanya slave trade kabla Adam alikuwa kina nani? Hakuja atujibu. Yule kasema hii ni dini ambayo ukikosa pa kuingia usiingie msikitini. Ukikosa pa kuingia Mkristo kwa hapo. Ukikosa dini ya kuingia usiingie msikitini. Maana ni kupotea utapotea tu. Yeye akasema mwalimu, wao ni matajiri. Sisi ni matajiri, wao ni maskini, si kweli? Akasema maskini watarithi ufalme wa Mungu. Hakuna kitu kama hiyo. 19 Unafika mwalimu? Ngapi? 19 bila moja. Eh, Qur'ani. Qur'ani. Wala. Eh, hakuna yeyote katika nini? Ndio. Ila. Ila. Ni mwenye kuifikia hiyo jehanamu. Kwa hiyo Waislamu kwa mujibu wa Qur'ani wanaenda wapi? Jikoni. Hakuna mbinguni mnaenda, ni jikoni. Na siku hata moto kuchomeka kuungua kabisa. Kwa hiyo ukitaka uzima milele, lazima uwe ni Kristo. Mwalimu wangu, akasema matajiri hawaingii. Eh, matajiri. Wacha niwaachie hiyo tutakuja kuangalia kwenye kipindi kingine mwalimu. Sawa. Na hapa tuna hoja tunaweka. Maana kama watu wote walikuwa Waislamu, lazima tuulize Muislamu wa mwanzo ni nani? Maisha ya Nabii Muhammad mwalimu. Ndio hiyo. Kurasa ya 18 kama sijakosea. Nasema kweli ndio huyo. Eh, basi. Yaani wao wanasema yako, vitabu vinasema vingine. Soma. Basi. Basi Muislamu wa mwanzo kabisa. Muislamu wa mwanzo kabisa ni mwanamke. Sasa wao kisema Muhammad alikuwa Muislamu ndio wa mwanzo. Sasa hapa kuna hoja nyingine. Muislamu wa mwanzo kabisa alikuwa nani? Mwanamke. Teremka Bibi Hadija binti Huwailida. Ndio. Ndio huyo eh. Eh, bibi huyo. Ndio. Alislimu siku hiyo hiyo. Alafu akafanya ibada na mtume usiku ule ule. Akafanya ibada pamoja na mtume usiku ule ule kabla. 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 Rudia tena. Kabla. Rudia tena. Kabla. Ehe. Ya mtu yeyote wapi? Ulimwenguni. Si Maka, ulimwenguni. Kwa hiyo Muislamu wa mwanzo ni nani? Ni Bibi Hadija. Muhammad hapo Muislamu. Yeye nakauka hivyo. Yaani imekauka. Kabisa mwalimu wangu. Ya pili mwalimu. Safi. Unajua amejaribu kutapanja andiko la Qur'ani sura mwalimu. Amesoma Qur'ani sura ya 5 aya 82. Soma kwenye baruani. Usikie bwana ambavyo anaweka hapa. Soma mwalimu. Inasema hivi. 5:82. Ndio. Inasema. Ehe. Inasema. Ndio. Na haya yameonekana kuwa aya 5 aya 82 ndio hakika. Hakika utawakuta walio shahidi kuliko watu wote ndio katika uadili. Hey. Kwa walio amini ndio ni Mayahudi alafu na washirikina. Sawa. Na utawakuta walio karibu mno kwa mapenzi. Hey. Na wale wanaosema ndio ni wale wanaosema ni wale wanaosema sisi na manasara. Ehe. Hayo ni kwa sababu ndio wapo miongoni mwao. Ehe. Makasisi. Ehe. Na wamonaki ndio. Na kwa sababu wao hawafanyi kiburi. Ehe. Ibeja, taba eh 82. Hakuna walio silimu. Hakuna. Sasa lazima ukija hapo tueleze tutaamini Qur'ani gani katika zile. Maana ya kwanza nasema walio silimu. Ingine nasema hakuna. Sasa hii haitakusaidia kabisa popote. Mwalimu wangu, naam. Kama unaenda kanisani, eh, uko na faida gani? 12 23 kitabu cha Waebrania. Akasema Yesu hakutaja kanisa. Tunamsubiri. Tunakuja hapo. Wacha tuache hiyo. Wacha tuachie hapo. Yakuje yanguke tena tunarudi. Yesu 16 18 soma Mathayo. Wacha tusome. Njia ya Mungu iko kanisani. Yesu hakutaja kanisa. Inasema hivi. Yaani Muislamu atufundishe Biblia ni dhahiri sana. Soma. Nami nakuambia. Mimi nakuambia wewe ndiwe Petro. Alafu na juu ya mwamba huu. Na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Nani anasema maneno? Yesu. Alafu akapinda ulimi akasema, eh, ati makao makuu ya Kristo iko wapi? Ati Vatican. Huyo alipotea kitapo sana. Akuja kipindi cha jioni. Eh. Oh, imeisha. Ndio imeisha. Tayari. Wakati kufaao na wakati usio kufaa. Kwa hivyo wapendwa, watu wa Mungu wanaambiwa hubiri neno, uwe tayari wakati ufaao na wakati usiofaa. Alafu karibia. Eh, kemea.
na kuonya kwa uvumilivu wote na nini na mafundisho. Kumbe Biblia inasema watu waonye kwa uvumilivu wote na mafundisho, na kuna sababu. Kuna swali kwa karatasi au jamaliza andiko? Swali itakuja baada ya andiko kuisha. Na mafundisho ya maana utakuja wakati utakapokataa mafundisho yenye uzima. Biblia inasema kuna wakati watu watakataa mafundisho yenye uzima ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe. Watajipatia walimu makundi makundi, watajipatia walimu katika ibada ambazo ni nyingi duniani makundi makundi. Kwa sababu gani? Kwa kuwa wana masikio ya utafiti nao, nao watajepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Unaona? Biblia inasema watu watageukia hadithi za uongo. Na imani yetu lazima ijengwe ndani ya Biblia. Lazima ijengwe ndani ya kweli mwalimu wangu. Swali gani imekuja tuweze kuangalia? Swali ambalo liko katika karatasi. Mwenye maandika amesema. Kwa hiyo unaweza kuandika swali, si lazima ukuje kuuliza. Pia unaweza kuandika. Tukimsubiri mwalimu yule pastor wa Jehovah Witness. Ah, inasemaje? Ametoa kitabu cha Mwanzo. Soma swali mwalimu. Ana inasema, Mungu akaita nuru mchana na giza, usiku ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Sasa swali ni gani? Swali lake ni hili. Siku huanza asubuhi ama jioni? Siku huwa inaanza wakati jambo fulani linafanyika mwalimu wangu. Naam. Mwanzo 1:14 hapo hapo. Mwanzo 1:14 linasema, Mungu akasema, nini? Na iwe mianga katika anga la mbingu. Mungu akasema, na iwe mianga katika mbingu. Twende, ili itenge kati ya mchana na usiku. Sasa hii mianga moja wapo ni jua, na hiyo nyingine ni mwezi, na inafaa kutenga kati ya mchana na usiku. Na hiyo ndio dalili. Tulia. Na hiyo mianga ndio itakuwa dalili na majira, na itakuwa inatuonyesha masaa, yani majira na siku na miaka. Na hiyo mianga miwili itakuwa inatuonyesha siku na miaka. Sasa ukitaka kujua siku moja imeisha na nyingine imeanza, si unaangalia mianga mingapi? Miaka. Na mianga mingapi unaangalia? Mianga miwili. Ya kwanza jua. Jua ikitua alafu mwezi ichomoke, unajua siku moja imeisha na nyingine imeanza. Si saa 6 usiku. Si kama Waislamu pia ukaribisha mwaka saa 6, sijajua. Maana hiyo ni ya uongo. Kama huwa mnakaribisha saa 6 usiku, mjue ni uongo. Uongo mtupu. Hiyo dini huenda si ya kweli. Kama Mungu wenu wanasema mkaribishe mwaka saa 6, hiyo ni ya uongo. Maana Mungu afanya huwa abadilishi siku kwa giza. Mungu anabadilisha. Na jioni ni wakati jua limetua. Marko 1:32. Kwa hiyo hapa tumepita mwalimu wangu. Marko 1:32. 32 linasema, ni kipindi cha maswali na majibu. Hata kulipokuwa jioni, hata kulipokuwa jioni, na jua limekwisha kuchwa. Unaona, jioni ni wakati kama saa hii. Jioni karibu itaanza. Wakati jua inatua, ujue siku moja imeisha na nyingine inaanzia hapo. Siku ianzani saa 6 usiku. Sipokuwa pengine ni siku ambayo shetani ameweka, siyo ya Mungu. Ya Mungu inaanza jioni. Nafikiri sijui kama kuna swali lingine. Hakuna swali nyingine. Haya, ingine ni gani? Inasema, haja ya Yesu baada ya kutubu dhambi, unabatizwa kwa maji, baadaye unajaliwa kipawa cha kujazwa Roho Mtakatifu. Swali, swali linasema, inasema msaidieni kusoma. Samahani, handwriting. Mwenye ameandika anaweza kusaidia. Aya, msaidie asome handwriting. Ukiwa unaandika swali, hakikisha unaandika slow motion vizuri, vile msomaji atakayeweza kusoma. Maana ukiandika kama daktari itakuwa mtihani kwake. Aya, kama uwezani nayo unaweka chini mpaka yule aliandika atakuja. Soma ingine. Soma hii. Tena soma imekuja. Je, ni vyema kuonyesha Mwenyezi Mungu sehemu ya nyuma tunaposumbuliwa vile wafanyavyo Waislamu? Wa
Hapo kuna mtihani, maana naona tungelipenda kusoma hizi vitabu lakini ama Muislamu maana hiyo swali inahusu Muislamu. Hebu tujiwane. Inahusu Uislamu. Eh, swali, atulia. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Salamieni nyewani. Asante. Waislamu wangapi wako hapa? Maana walimu wameenda. Hebu nione Waislamu. Maana swali nimeulizwa kweli. Usali, wewe ni Muislamu? Swali nimeulizwa na watu. Ni vizuri kumwonyesha Mungu. Hebu rudia. Je, ni vyema kuonyesha Mwenyezi Mungu sehemu ya nyuma? Tunapomabudu bila wafanyabu Waislamu? Hilo swali liko na vipengele kadhaa kadhaa ndani yake. Ambavyo mimi singependa kuingia pale kwa sasa mwalimu wangu, kwa hekima tu. Kwa hekima, maana tunaweza kutoa vitu hapa viweze kuwakasirisha wenzetu. Na ile swali ni vizuri tuliwache tu mpaka walimu watakapokuja. Pengine hilo swali litaulizwa walimu wakiwa kesho, ndio kesho, sijui. Mpaka walimu watakapokuja hilo swali tutawaulizeni walimu wa Kiislamu. Wakishindwa ndio sitaingia kwa vitabu tutoe. Haya, ile swali lingine limeeleweka sasa. Ndio. Na wacha nirudie. Haja Yesu baada ya kutubu dhambi unabatizwa kwa maji. Baadaye unajaliwa kipawa cha Roho Mtakatifu. Swali. Kanisani mwenu hayo utimia? Haya utimia. Si ni kweli? Kama huyo mwenye ameandika angekuwa tungemuuliza kwao utimia anajuaje? Lakini kwa sababu ya yuko, hebu soma Marko 10. Matendo ya Mitume 2:37. Hayo utimia. Na tena saba linasema. Pengine tu muulizaji wa swali, maana kuna kitu mkanganya kwa kanisa yao. Maana huko kanisani kwao wamefundishwa mambo tofauti. Ya kwamba mtu akionekana amejazwa Roho Mtakatifu lazima aongee kwa lugha fulani, si ndio hivyo? Naam. Wanataka kuona visible signs Mara nyingi hivyo ndio wanafundisha katika makanisa. Mtu akijazwa Roho lazima aongee kwa lugha. Mchungaji mmoja aliponiambia hivyo nikamwambia, sawa. Okay. Kwa hiyo lazima mtu aongee kwa lugha. Hiyo ndio ishara mtu amejazwa Roho Mtakatifu. Nikamuuliza tena, uko na uhakika? Akasema ndio. Nikamuuliza swali rahisi, tutajuaje bubu amejazwa Roho Mtakatifu? Swali. Kaanza kuniangalia na meno. Unajua hajawahi kufikiria hapo. Maana si kawaida, maana amefundishwa vibaya. Sasa kuna leo hivi kuna kanisa la mabubu tupo, si ni kweli? Ndio. Wao hujazwa na Roho. Swali. Tutajuaje? Sasa hapo inakuwa ni mtihani. Hebu soma andiko nimekupatia 2:37, Matendo ya Mitume. Waliposikia hayo wakachoma mioyo yao. Alafu wakamwambia Petro na mitume wengine. Wakauliza Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Alafu Petro akawaambia, tubuni. Petro akawaambia, tubuni. Mimi mkabatizwe. Kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo. Tatu, pate ondoleo la dhambi zenu. Nne, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Wakati mtu amekubali ubatizo na anakubali kutubu na anapoondoka ndani ya maji, Mungu anampatia kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa hiyo yeyote mwenye amebatizwa ndani ya maji mengi bila shaka amepewa kipawa cha Roho Mtakatifu, isipokuwa tu pengine Waislamu, maana hawabatizwi. Hiyo huko Roho Mtakatifu huko ni mteja. 17:85 Qur'ani suratul Bani Israil, soma hiyo. Huko ni mteja. Kwa hiyo yule ambaye atakubali Yesu Kristo abatizwe ako na kipawa cha Roho Mtakatifu. Isipokuwa misikitini, maana huko ni mteja. Haya, soma hiyo watu wasikie, tuendelee. 17:85 linasema, na timizeni kipimo. 17:85. Nasema, na wanakuuliza Waislamu Muhammadi habari ya Roho. Wanakuuliza, maana wanaona Wakristo wanazungumzia mambo ya Roho Mtakatifu. Sasa wanakuuliza Muhammadi habari za Roho. Sema, waambie Roho ni jambo lisilokusika na Mola wangu. Mwenyezi Mungu. Tuende. Nani amkupewa katika elimu? Ninyi Waislamu hamkupewa katika elimu ujuzi? Ile kidogo kabisa. Kidogo kabisa. Ni elimu ya vitu
visivyohusika na roho. Kwa hiyo hawa hawana elimu ya vitu vinavyohusika na nini? Na roho. Hawana, ni mteje huko. Mpaka wataamini Yesu na wakubali kubatizwa basi watakuwa na kipawa cha Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu anatusaidia kwa njia nini mwalimu wangu? Anaongoza watu kuelewa maandiko. Kweli, ukisema tajiri hata ingia mbinguni, unaona Waislamu sasa? Hata ingia. Hapana, haikumaanisha hivyo. Marko 10:24. Yesu hakusema hivyo. Ni vile mwalimu wa Kiislamu anapotoa maana hana Roho Mtakatifu. Maana Roho Mtakatifu husaidia watu kuelewa mambo ya Mungu. Huwezi kuelewa kimwili. Aya, soma hiyo Marko 10:24. Wanafunzi wakashangaa kwa maneno yake. Yesu akajibu tena akamwambia. Yesu kumbe alijibu akamwambia watoto. Jinsi ilivyo shida mwenye kutegemea mali. Rudia. Jinsi ilivyo shida mwenye kutegemea mali kuingia katika ufalme wa Mungu. Kwani Yesu hakusema matajiri walio na mali hawaingii. Hiyo ni mtu asiye na Roho Mtakatifu, mtu wa kimwili. Lakini mtu aliye na Roho Mtakatifu anajua ni wale wanaotegemea mali, wameachana na Mungu, wanategemea nini? Mali. Kwa hivyo ukiwa na mali si mbaya, lakini uwe nayo na utegemee nani? Mungu. Kwa hiyo wale wanategemea mali ndio hawaingii mbinguni. Ukiona mwalimu wa Kiislamu akitapatapa popopopopo, matajiri hawaingii, ana Roho Mtakatifu. Ndio unafaa kujua hivi. Si kwamba anaelewa hata ya maandiko anatoa. Wakati mwingine tunakaa pale tunawaangalia, naangalia. Yesu alikuwa Muislamu. Muislamu gani anasema atajenga kanisa? Hakuna. Ikiwa Yesu ni Muislamu, Yesu alisema atajenga msikiti ama kanisa? Si unaona anajikoroga. 18:16 Mathayo. Kama Yesu ni Muislamu, angesema atajenga msikiti. Haya soma, basi Yesu ni Muislamu basi. Haya soma 16:18. 16:18. Kaza mkono Mathayo. Mtu mwenye ana Roho Mtakatifu ndio huwa anatoa maandiko kama hayo. Yesu alikuwa Muislamu. Yesu aliingia katika sinagoga hii. Sinagoga ni msikiti hii. Yesu alikuwa Muislamu. Haya, Yesu Muislamu. Soma. Nakuambia wewe ndio Petro. Twende na juu mwamba huu. Nitajenga kanisa langu. Hapana, nitajenga msikiti mimi Muislamu. Kanisa langu. Sasa haya maandiko kwa nini hawatoi? Maana hana Roho Mtakatifu. Macho. Ukisema Yesu ni Muislamu, umekosea. Yesu alijenga kanisa. Basi Yesu ni Muislamu. Watu wanaoenda makanisani hiyo kina nani? Si unaona hiki kwa kichwa. Haiwezi ingia. Hata wakija hapa kesho, hawana Roho Mtakatifu. Musa alikuwa Muislamu. Musa hakuwa Muislamu. Na kama Musa alikuwa Muislamu, basi huko na mtihani mkubwa sana mwalimu wangu. Kwa nini kutoka 28:1? Hawezi kuwa Muislamu. Nasema, na hapa tutaweka mada kati ya Qur'ani na Biblia, kipi kitabu cha Mungu? Ndio tujue. Maana Musa ametajwa nani ya Qur'ani? Ni Muislamu. Hatuja kata. Hayo je, ni maneno ya Mungu ama ni maneno ya watu? Maana lazima kieleweke. Haya, tupe taarifa hizo. Nawe umletea Haruni ndugu yako karibu nami. Sawa, na wanawe pamoja. Ngoja. Sawa, Musa alikuwa Muislamu. Haya, maana wanachagua kusoma mahali wanataka, Hapa Mungu anamwambia Musa, leta Haruni pamoja na wanawe. Twende karibu nami. Ili na wanawe pamoja naye. Miongoni mwa wana wa Israeli. Twende ili anitumikie katika kazi ya kuhani. Kwa hiyo Mungu akasema Musa anzisha kazi ya ukuhani. Yaani makuhani walikuwa wanaenda msikiti ya makanisa. Kanisani. Unaona kuna mambo mengine hayaingii kwa akili. Ukisema Musa alikuwa Muislamu, haiwezi kuingia. Kwa sababu waliinama akarukuu. Na hiyo mada tutaweka hapa. Hawezi kutumia kipengele kimoja kusema huyu alikuwa Muislamu. Haiwezekani. Na huyo Musa matamshi yake, Yesu anasema Musa aliandika kuhusu habari za nani? Mwalimu wangu. Habari za Yesu. Aliandika habari za Yesu. Aliandika habari za Yesu kama mwana kondoo aichukua dhambi ya dunia. Kwa hiyo Ibrahimu ametajwa ndani ya Qur'ani, sio yule ametajwa ndani ya Biblia. Hiyo ieleweke. Ieleweke, rudia 6:74 Qur'ani. Rudia ieleweke. Ukisikia Ibrahimu alikuwa Muislamu, huyo ni wa Qur'ani, hatujakataa. Na tofauti ndio hii, Muislamu uliye hapa, tofauti. Haya, 6:74 Qur'ani. 6:74 Qur'ani.
Inasema? Eh, hey, leo tulivaa kanzu maana joto ilikuwa nyingi kuanzia kule Kitengela. Unajua kanzu sio ya ibada. Haya soma. Sabini na nne inasema? Twende. Nakumbukeni. Eh, hey. Ibrahim alipomwambia baba yake Azar. Kwa hivyo kwa Qur'ani, baba ya Ibrahim Qur'ani anaitwa nani? Azar. Funga, chukua Biblia. Hawa ni watu wawili tofauti. Unafaa kutumia akili. Mwanzo 11:27. Saba linasema? Eh. Hey. 11:27 linasema na hivi? Ah, 11:27. Naam, twende. Na hivi ndivyo vizazi vya Tera. Hivi ndivyo vizazi vya Tera. Tera kamzaa Abrahamu. Ati Tera alimzaa nani? Abrahamu. Kwa hivyo Biblia, baba ya Ibrahimu ni nani? Tera. Na kwa Qur'ani, baba ya Ibrahimu ni nani? Azar. Kwa hivyo hao ni watu wawili tofauti. Ndio naona ukirudi Qur'ani sura ya 6, mwalimu wangu soma 74. Naam, haya, anzia 70, soma 75. Sikieni. 75. Huyo ni tofauti na wa Biblia, ni watu wawili tofauti. Na huyo Ibrahimu ndio naona katika Qur'ani alipanda kwenda kumchinja Ishmaeli. Biblia inasema alienda kumchinja Isaka. Hao ni watu wawili tofauti. Unafaa kujua hivyo. Haya soma. Na namna hivi, eh? Tunamwonyesha Ibrahimu. Tulimwonyesha Ibrahimu. Ufalme wa mbingu na ardhi. Alafu kuwa ni wa Mungu. Alafu na ile awe miongoni mwa wenye yakini. Ehe. 76. Twende. Na usiku ulipomwingilia Ibrahimu. Hebu sikieni. Katika Qur'ani, usiku ulipomfikia huyo Ibrahimu na hali eh kakaa na makafiri. Twende. Akaona nyota. Ati akaona nini? Akaona nyota. Ibrahimu wa Qur'ani aliona nini? Aliona nyota. Twende. Alimena makusudi kutaka kuvuta watumie fikra zao. Sama. Nyota hii ni Mola wangu. Ati ilipotutoa. Ati nyota hii ni Nyota hii ni Mola wangu. Anasema Mola wake ni nani? Ni nyota. Huyo ni tofauti na Biblia. Ndio anasema hapa, hata ukisikia mwalimu akisema sema Ibrahimu alikuwa Muislamu, huyo ni wa. Nafikiri hiyo mada imekufa. Swali lingine limeweza kuletwa. Sawa. Nini? Nitulie. Sikuelewi. Haya, usali. Ndio nimesema hapo. Maana maswali hapo imekuja. Utakufa hiyo. Hakuna tukio itabaka. Swali. Haya. Na maswali hapa kwa karatasi. Swali la kwanza. Linasema, does it matter which day Christians go to church? Do they follow the Bible's teaching? Hakuna kufuata Biblia hapo. Mungu amesema 28 kitabu cha Kutoka. Uwezo kasema kwamba ati wote wanafuata Biblia, hakuna. Hiyo itakuwa ni uongo. 28. Soma mwalimu 28. Eh. Biblia inasema, naam, ikumbuke siku ya Sabato itakase. Mungu amekuwa wazi akasema, ikumbuke siku ya Sabato itakase. Hakusema ikumbuke Friday ama ikumbuke Sunday, hapana. Amesema ikumbuke siku ya Sabato itakase. Endelea mwalimu. Siku sita fanya kazi. Na akakupatia siku sita ufanye kazi yako, utende mambo yako yote. Lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Kwa hivyo siku hiyo, hey, usifanye kazi yoyote. Mungu hajasema katika siku ya Monday usifanye kazi yoyote. Anasema siku ya Sabato usifanye kazi yoyote, wewe wala wewe mwana wako. Hata ukifika hapo, Mungu amekataza kabisa katika siku ya Sabato usifanye kazi yoyote. Hiyo ndio siku ambayo maandiko yamekubali watu kufanya ibada. Sio siku nyingine. Kama ni Ijumaa haujakatazwa. Chukua Qur'ani sura 62 aya ya 9 inaitwa sura ya Ijumaa. Mungu hajasema siku ya Ijumaa usifanye kazi. Fanya kazi kabisa. Lakini siku ya Sabato hiyo usifanye kazi yoyote. Soma mwalimu 62. Eh, 62 andiko lake la 9. Qur'ani 6 eh 9 9 ninasema eh no. Enyi mliamini, ndio kukiadhimiwa kwa ajili ya sala. Ehe. Siku ya Ijumaa, ndio nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu. Alafu naacheni biashara. Ehe. Kufanya hivi, hey, ni bora kwenu. Kwa hivyo anaambiwa kukiadhimiwa siku ya Ijumaa, endeni msikitini, sio kuabudu kutaja Mwenyezi Mungu. Unaenda tu unasema Allah na unatoka unarudi kwenye kazi yako. Piga kanibia hapo chini. Kanibia. Hey.
Mstari 10 nasema siku ya Ijumaa, siku ya Ijumaa haikatazi kufanya kazi. Kwa hivyo siku ya Ijumaa Muislamu hajakatazwa asifanye kazi, lakini ile siku ambayo watu wamekatazwa wasifanye kazi, 31:15 kitabu cha Exodus Kutoka 31:5. Mwalimu wangu, naam, hiyo sijataja 31:15. Wacha mwa 5 ninasema kazi itafanywa siku 6. Sawa? Lakini siku ya 7 ni sabato ya kustarehe kabisa. Takatifu kwa Bwana. Sawa? Kila mtu atakayefanya kazi yote, usikilize vizuri. Kila mtu atakayefanya kazi yoyote katika siku ya sabato, katika siku ya sabato, hakika yake atafanya nini? Atauawa. Kwa hivyo Mungu ile siku ambayo amekataza watu wasifanye kazi, wako kwenye ibada, ni siku ya sabato. Wacha nakusaidie. Ni siku ya sabato, hiyo siku amesema watu wasifanye kazi yote, wamfanye ibada peke yake. Na hata kwenye Qur'ani inathibitisha kabisa kwamba ni siku ya ibada. Unaposoma Qur'ani sura ya 7 aya 163, Qur'ani sura ya 7 aya 163, siku hiyo ya sabato, siku ya Jumamosi, ni siku ya ibada, si ya kufanya kazi. Soma mwalimu Qur'ani sura ya 7 aya 163. 163. Nasoma katika jina la Yesu. Qur'ani. Qur'ani sura ya 7. Usome kwa jina la Yesu bwana. Samahani. 100 163. 163. Kidogo ni mpya. Inasema, naam, naulizeni habari za mji ambao ulikuwa kando ya bahari. Ndio. Watu wa mji huo walipokuwa wakivunja sheria ya Jumamosi, ambao waliambiwa wasifanye kazi, katika siku hiyo. Mwalimu, wafanye ibada tu. Kwa hiyo hiyo siku ya Jumamosi, hata Qur'ani inajua ni siku ya kufanya nini? Ibada tu. Lakini siku zingine fanya kazi. Na ndio sababu unaona hata Sunday mwalimu. Naam. Sasa Mariko 16:12. Siku ya Sunday si siku ya kwenda kanisani. Hapana. Siku ya Sunday ni siku ya kwenda kulima. Yaani unaenda shambani unachukua jembe unalima, wala unaishi mashambani. Kama unakaa katika sehemu hii kama huyu, unafungua unauza makaa yako vizuri, Mungu anashukuru. Akiwa mbinguni anasema huyu ni mwanangu, tena ametii amri yangu. Lakini siku ya sabato kama leo, wewe unafanya kazi, unalima, unauza, na unajua kuna hukumu mara mbili. Kuna yule ambaye hajui, ni kweli, huyo Mungu atakuhesabia kidogo. Lakini yule ambaye anajua siku ya sabato kufanya kazi ni marufuku, siku ya kiyama mtakuja ulizani. Soma Mwalimu 16:12. Inasema, ndio, baada hayo akawatokea watu wawili miongoni mwao. Ndio, ana sura nyingine. Sawa? Nao walikuwa wakishika njia kwenda shamba. Kwa hivyo siku ya Jumapili watu wanapaswa kwenda wapi? Shambani. Lakini sasa hivi unaona watu wanaandamana kwenda kanisani siku ya Jumapili. Na ndio sababu unaona, kwa sababu si ya Mungu Mwalimu wangu. Na hata hiyo siku hiyo, siku ya Sunday, hata ibada inayofanyika ni ya nguvu ya kulazimisha Mungu. Kweli. Siku ya Sunday. Siku ya leo, siku ya sabato, unaona vurugu hapa. Kuna watu wametulia. Amani. Yaani kuimba sawa, kuabudu sawa, kuhubiri sawa, lakini ngoja ifike kesho. Hata kuimba kwenyewe mwalimu, yawe ni vurugu tu. Paa tena ni kama pigo radi. Hiki makaka, leo mnang'ang'ana na Mungu. Maana si ya Mungu hiyo. Yaani mnamlazimishia Mungu. Hata maombi maombi ya kulazimisha Mungu, hiyo si hapo. Kwa sababu gani? Unamlazimishia paka Mungu akubali hiyo ibada yako. Sio hivyo. Ibada ya Mungu ni ibada imetulia. Bali wao ndio pamoja kweli. Ibada imetulia. Yaani watu wakiimba sabato ni nzuri. Sabato ni nzuri. Moyo wangu wanivuta ije kwako leo. Umetulia. Amen. Kwa hiyo ngoja ifike kesho. Wewe ngoja tu hapa, si utaona hupu hapa. Bendera hii hapo utasikia vurugu ndani. Huko chini utasikia mavurugu zimeanza huko ndani. Yaani kwa sababu Mungu alisema siku hiyo si ya ibada. Kwa hiyo wewe ukasema ati ni vizuri, is it right? Mungu ameweka siku moja ya kumfanyia ibada. Na uelewe vizuri. Sijasema kuomba 18:1 kitabu cha Luka. Kuna tofauti ya kuomba na ibada. Kuomba omba siku wakati wowote. Hata sasa tumeomba, tukimaliza tutaomba, kesho tutaomba, tukifika kwa nyumba tutaomba. Kuomba ni wakati wote, lakini ibada iko na siku yake. Soma mwalimu.
18:1 ya kitabu cha Luka. Ndio. Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote. Kwa hiyo kuomba Mungu ni siku zote, wakati wowote. Lakini ibada Mungu ameweka akasema ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Na uangalie wale ambao wanakataa siku ya Sabato mwalimu. Naam. Wewe unakataa siku ya Sabato hapa unasema unaenda mbinguni. Mbingu gani unaenda? Maana mbinguni ibada itakayofanyika huko sio ibada ya kucheza kama upiga la, hapana, ni ibada ya Sabato. 66:22 kitabu cha Isaya. Kwa hiyo ni vizuri uanze kufanya mazoezi ukiwa hapa. Unaanza mazoezi ukiwa hapa. Kwenda ibada, kwenda kanisani siku ya Sabato. Ndio unajua wengi ukiwauliza hapa, kwa nini unaenda kanisani siku ya Sabato, atakwambia tunaenda kwa sababu Yesu alivuka siku hiyo. Andiko hakuna. Lakini hiyo andiko kama iko niletewe leo. Nimesikia mmoja anasema iko. Kuja uniletee hiyo. Sasa hizi. Na mimi nitakuonyesha ni nani alikufundisha hivyo. Katekisi mwiko hapo ikuwa hapo. Soma mwalimu Isaya kwanza. Isaya 66. Mtumishi mtawazishe katekisi mkurasa wa 133. Soma mwalimu. 66:12. 22. Barikiwa. 66:22. 66:22. Kama vile mbingu mpya na nchi mpya, nitakazofanya, sawa, zitakavyokaa mbele zangu, asema Bwana, sawa, ndivyo uzao wenu na lina lenu ndio litakavyokaa, alafu na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, alafu na sabato hata sabato, aliza wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema nani? Asema Bwana. Kwa hivyo mbinguni ibada itakayofanyika huko ni ya sabato, hakuna Ijumaa huko. Wewe piga hesabu, tumefika mbinguni mwalimu. Tumefika mbinguni sasa Aha. Piga hesabu. Hesabu. Kama watu wote wataenda mbinguni hata kama alikuwa anaabudu Friday. Naam. Wengine alikuwa anaenda Sunday. Na anajua ni makosa. Lakini anasema Mungu angalii siku, Mungu anaangalia roho. Roho. Nikudanganya hiyo. Wewe piga hesabu, mnafika mbinguni, nafika Friday, Mungu anasema sasa wengine mkae kando. Ni Waislamu aniabudu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mbinguni hiyo. Ashadalla waanze kwa vitu. Allahu Akbar. Allahu Akbaru. Semi Allahu Akbaru huko mbinguni kumetulia. Wakimaliza Mungu asema ah, nyinyi mmemaliza, kaeni kando. Ifike Sabato, kutulie, maana ibada ya Sabato ni utulivu, ni amani. Ikiisha ifike Sunday, kulipuke, maana hakuna mpangilio. Pale kuna lipuka. Vitima pale. Pale kuna zikombea Yesu. Pale kuna ugalisosa Yesu. Iona nayo bibi takaje? Changanyikiwa. Hiyo ni mbingu ambayo itakalika. Hata Mungu mwenyewe atawafukuza mbinguni hiyo. Ongea sasa, ni kama unaongea na Mungu wako, watu wanaanza kuongea huku kila mtu. River side kana wako shinde. Hamba bam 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 bam. Rrrra sese. Isha sha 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 sha. Vituko. Mungu hajifanya vitu kama hiyo. Ndio sababu akasema ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Mwalimu wangu. Naam. Maana huko mbinguni hakuna confusion. Ni kweli. Hatuongee na malugha hapa. Kantai kanta. Wende mbinguni hakuna. 33:19 kitabu cha Isaya. Mbinguni hakuna kitu kama hiyo. Hapo hapo. 33:19. Aya, soma. Inasema, Utawaona watu wale wakali. Mungu anasema, utawaona watu wale wakali. Watu wale wa magumu, usiyoweza kuyafahamu. Sawa? Wenye lugha ya kigeni, wenye lugha ya kigeni, usiyoweza kuelewa nayo. Hata mwenyewe kishaongea naye, burka ho ha. Muulize pastor umesema nini? Atakwambia za kubishana na roho. Hii ni lugha ya malaika. Watu walidanganyika. Kwa hiyo lazima kukuwe na utulivu katika ibada. Hauwezi ukasema ati imeorodheshwa katika Biblia. Hapana. Ile imeorodheshwa katika Biblia ni kumbuka siku ya Sabato uitakase. 4:9 tuingie swali la pili, kitabu cha Waebrania. Inaambia kuna maswali mengi. 4:9 kitabu cha Waebrania. Mwalimu atakapokuja akaonyesha hiyo hoja ya kusema tunaenda Sunday kabisa kwa sababu Yesu alifuka siku hiyo. Mwalimu atakuja kuonyesha ni nani alitoa na nani amefundisha watu. Soma mwalimu. Inasema, basi, ndio, basi, imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Hiyo inakauka hivyo, hakuna imepakia raha ya Friday. Kama unaenda ibada Friday, ujue umepotea nje kitabu. Potea. Kama unaenda ibada Sunday, ujue umepotea kitabu. Potea. Na ujue, ama niache, mwalimu ananiambia kuna maswali mengi. Kuna vitu vingi tunaweza zungumza. Hebu soma swali la pili. Usikilize. Ujue vitu vingi vinatisha dunia hii kwa sababu ya wanadamu kukataa kusikia maagizo ya Mungu.
Sasa ukiangalia vile watu wanakimbiza, jana pametangaza tu coronavirus imepatikana Kenya. Jamaa shaanza kuuza vitambaa hapa da 100 amepata mahali pa kupata pesa. Kenya alafu tutaokota nini? Watu lazima tukue serious katika masuala ya imani. Maana corona ndio inakula, soma swali la pili, wacha biadana na hiyo. Anasema, "Hey, where will other religions followers such as Muslims go after Jesus comes yet they are good people?" Itategemea wako watu wazuri kivipi. Maana kama ni Muislamu, kuna lugha ya Kiislamu inaitwa takia. Takia ni kitendo ambacho atakuonyesha anakupenda, ama atakuonyesha anafanya charity work, ama matendo mazuri katika jamii mwalimu, lakini anakutafuna nyuma. Sasa wewe ukasema kwamba atakuwa mzuri, maana tunaona ametuletea maji, ametuletea hii, ametuletea hii, kumbe anakutafuna. Maana Qur'ani inasema liyudhira waladini kulli walau kari almushrikina. Islamu imekuja ishinde dini zote. Kwa hivyo yeye atakuonyesha matendo mazuri, kumbe anataka akumeze ukoe Muislamu. Sasa yeye kama atakuwa anajua haki inapatikana kwenye Biblia na haifuati, wewe ni mtu anaenda motoni. 19:71 hii andiko hiyo irekebisha Qur'an. Hiyo wewe ukarekebisha 19:71. Kama anapenda anajua ukweli uko kwa Biblia, lakini anapoteza tu watu akijua, na anafanya vitu vyake akijua ni kupoteza watu, motoni anaenda. Soma. Inasema ndio, wala hakuna yeyote katika ninyi ila ni mwenye kufikia hiyo jahannamu. Maliza. Ni wajibu wa Mola wako uliyekwisha kuhukumiwa. Kwa hivyo huko ndio anapoenda. Kama na ushike lugha hii vizuri, mwalimu wangu. Naam. Kama anajua waziwazi anapotesha watu, huyo si mtu wa kwenda mahali popote. Hata akifanya matendo mazuri, hata kuletea bilioni moja, huyo ni mtu anaenda motoni. Lakini kama hajui, Isaya 15:22 kitabu cha Yohana. Kama hajui, maana sio kila mtu utasema tu hapana. Kuna watu ambao hawajasikia hata Yesu akitajwa mwalimu. Naam, na wako tu wako innocent. Hata wako tu hawa, Mungu atakapokuja, kama hawajasikia ujumbe kama huu, Mungu kuna nuru atakao hukumia nao. Soma mwalimu. Yohana mtakatifu 15:22 inasema, hey, kama nisingali kuja na kusema nao, wasingali kuwa na dhambi. Lakini sasa saa hii hawana udhuru kwa dhambi yao. Saa hii vile tunazungumza, mkaji akitadhuru mwalimu. Naam. Awe Mkristo, awe Muislamu. Naam. Si amesikia ujumbe hapa? Amesikia. Na akataa kufuata. Naam. Huyo mtu ataenda mbinguni? Hata anaenda motoni. Motoni. Yeye ndakauka hiyo. Sasa lingine. Inasema, ndio, is it okay that preachers ask for money claiming that it's going to do God's work, yet we know that the money goes into their own pockets? Inategemea preachers gani. Maana kama unajenga Babeli, hiyo itakuwa ni hatari sana. Hatari. Maana siwezi nikakuja nikwambia bwana tuchange pesa ili tuende tutengeneze carpet kubwa, wakati pepo atakapokuja akuje kukanyagia hiyo. Hiyo ndio bwana apeleka mahali pengine. Lakini kama inaenda kufanya kazi, mwalimu wangu, ni kweli. Nisomee Wakorintho wa kwanza 9:14. Wakorintho wa kwanza 9:14. Wakorintho ni wa kwanza 9:14. Yeye inakuwa ni mwalimu. Inasema, niandiko nimekauka hivyo uweze futa. Na Bwana vivyo hivyo, Bwana vivyo hivyo ameamuru kwamba wale waihubirie injili, wale wanaohubiri injili wapate riziki katika kwa hiyo injili. Hiyo niandiko nimekauka, sijui hiyo uweze futa kwa Biblia. Nimekauka hivyo mwalimu. Kwa hiyo ukipata unataka kusupport kazi ya Mungu mwalimu. Naam. Kwamba ujumbe vyombo hivyo ndio vingine fanyia service, mawe unasikia na kata kata unataka iongeze hivyo, ukitoa Mungu anakuhesabia haki. Lakini nikikwambia kama Kanyari vile alisema, unajua Bwana amenionyesha atakaye tuma mbegu ya dhiti maisha yake tabaki, huyo nitapei. Coleman usipeleke hapo. Waone alitokea akasema, lipa 1000 ni kuangalia jina lako kama liko katika kitabu cha uzima. Ni mwizi huyo. Upo hiyo ni mkora. Ndio sababu naona uwori anadanganya watu mwalimu. Hakuna kuchanga la, hakuna nini. Lakini anaambia wafuasi wake kisirisiri wamjengee nyumba ya bilioni 1 inajengwa sasa. Unafahamu? Mama Rosa amefufuka na manguo marefu.
nabii wa Mungu. Nabii kitu gani? Yule ni mkora mwizi. Eh. Huyo nikisema mimi niko tayari mwalimu. Naam. Usimama na uhori iko dini. One on one. Nimwambia uhori wewe mbele ya majaji. Wewe ni mkora na ni mwizi. Jaji aniulize, "Ah, umesema nini?" Mwambie sikiliza. Biblia hapa na hapa na hapa. Huyu ni mwizi. Jaji akiangalia na yeye huyu ni mkora. Enda kabili jibu wa malaika atatu, mimi niende kuhubiri. Yana kuja kudanganya hapa, it is well, it is well. Na ujio watu wamekorogeka mwalimu. Ni ujio wale ni mkora, mwizi. Mwizi. Tena mchawi mkubwa. Naam. Ujio, ndio naona watu wake wote wamewaroga. Kwa sababu gani? Wewe ni mwanaume gani nyumbani mwalimu? Hata labda huwa afagii nyumbani kwake. Hata. Lakini anatoka na suti yake, anaenda kufagia lami na maji. Huyo mtu ako sawa kichwani? Ana shida. Mpa nikorogeka akili. Swali lingine mwalimu. Na kama kuna pastor yule anasikia anakuja na kaka pale anauliza maswali. Ama tumpatie microphone atufundishe. Kwa nini uori si nabii wa uongo, ni nabii wa kweli atufundishe. Atoe facts. Maana amewadanganya watu wa uori madanganyo matatu. Ya kwanza amewadanganya yeye ndiye ametabiriwa na Musa katika Kumbukumbu 18:18. Na ile andiko linang'ang'ania na watu watatu. Wa kwanza ni Yesu. Yesu anatoa dhibitisho 5:46 kitabu cha Yohana. Anatoa dhibitisho. Kwa hivyo Yesu anaclaim andiko hili, Muhammad anaclaim pia andiko hilo, na Uhori anakuja na claim andiko hilo hilo. Toma mwalimu 5:46. Inasema 46 ndio. Kwa maana hey, kama mngalimwamini Musa, Yesu anasema mngalimwamini Musa, mngeniamini mimi. Kwa nini? Kwa sababu yeye aliandika habari zangu. Kwa hivyo Yesu anasema Musa aliandika habari zake. Naam. Muhammad akakuja akadalia gari akasema ni yeye nitabiriwa hapo. Wawili akateki akaona hapana, mimi ndio nitabiriwa hapo. Akakaa chini akaona hii haijaenda vizuri. Wacha ni wadanganye tena. Akasoma Malaki 4:5. Akasema hivi ametabiriwa kwamba atakuja yeye ndiye Elija atakaye kuja. Akaajilia ndevu 4. Elija alikuwa na ndevu 4 rasta. Hataa kuwa nayo. Yeye akaajilia na nguo ndefu na Range Rover. Elija hapo hata na Range Rover bali. Elija alikuwa anakaa mtoni huko analetea chakula na kunguru. Wawili anakaa Amerika Hotel. Nakuru huko. Kumbwa kabisa. Sasa wezi nilalisha uhori na Elija uwezi. Hawezi. Akaangalia kaona hii na hii kweli ndio nitoa hapa hivi. Sasa tutadanganya aje watu wangu. Akasema Ufunuo 11. Ile mtabiri yeye mashahidi wawili. Angalia na watu wanafuata tu. Kwa hivyo inabaki hivyo. Huko ukitoa pesa huko, huko unajenga Babeli, huko usijenge huko. Toa pesa yako katika kazi ambayo unaona inafanyika. Wewe ni mhubiri gani unaona uhori anaweza funga hapa wiki mbili anafundisha watu? Ama Kanyari akaa hapo wiki mbili anafundisha watu. Mwalimu wangu unaweza ona kitu kama hiyo kizaza. Lakini wahubiri hawa ambao wako hapa mwalimu hawa. Tunaweza tukakaa hapa mwezi mzima bila kuogopa coronavirus. Mwezi mzima hapa usijifundisha usiku na mchana. Watu wasikie ujumbe. Ujumbe wa tamaa. Nakwambia hapa cheza kama umepigwa radi. Rukia ba. Hey, hakuna. Hapa uwezi ona kitu kama hiyo. Kama za dingine mwalimu. Inasema hey, arrange Christians themselves wrong. Hey. For judging other religions. Hey. Instead of showing virtues such as love. 21:9 kitabu cha Methali. Huyo anazungumza, anazungumza kwa kuambiwa. Aji, unajua hili neno do not judge. Ni neno ambalo limeletwa kwa vinyo vya watu na shetani mwenyewe. Ndio sababu unaona kipindi hiki ndio kipindi peke yake. Mhubiri akiambia mwanamke wacha kuvaa longi pia wanawake, mwanamke anamwambia wacha kuhukumu, do not judge. Mungu angalii mavazi, anaangalia roho. Kipindi hiki ndio mhubiri akiambia mwanamke usisuke nywele. Maana Mungu amekataa katika Biblia, amekataa kusuka nywele. Mungu amekataa. Mwanamke anaomba wacha kuhukumu. Soma andiko hilo 21:9. Ah, 31:9 Methali. Hiki ndio kipindi peke yake ambacho watu wamedanganya. Hilo neno do not judge si la Mungu, limewekwa pale na shetani ili watu wasikie ukweli. Ukiambia usikule nguruwe unasema wacha kuhukumu, nguruwe ni mtamu bwana, acha kuhukumu. Ukiambia usikule mtura unasema ai, wewe unajua kitu unasema kweli. Do not judge, do not judge, do not judge. Lakini Mungu anasema hivi, soma 31:9 Methali. Hey, fumbua kinywa chako, Hukumu kwa haki. Ndio inaandikwa tena. Inasema, Fumbua kinywa chako, alafu hukumu kwa haki. Hayo Biblia imetupatia haki ya kufanya nini? Kuhukumu. Lakini kwa haki, haki gani? Nikiona mwanamke anavaa mini skirt ama longi na unaenda kanisani ama unatembea huku,
nina haki ya kukuambia vile unavyovaa si vizuri kulingana na maandiko. Naam. Kwanza kiafya ni makosa, kiafya si makosa. Vile mwanamke alivyoumbwa na vile mwanamume ameumbwa ni vitu viwili tofauti tofauti. Kwa hiyo ukiweka nguo zako zinakubana kabisa, unahatarisha mwili wako kiafya, wacha kimungu kwanza. Kiafya kwanza. Naam. Kisha ukija kimungu, Mungu anakuambia sasa hiyo ndio umefanya makosa 225 kumbukumbu la Torati. Kiafya ni makosa, hata wanasanja wameprove. Na ukija kwenye maandiko inakuambia tena nyingine. Lakini saa hii ndio utaona watu wanalalana wavae nguo ambayo imewabana. Saa hii ndio unaona mtu ndio kizazi peke yake, kizazi hiki. Mwalimu wangu anasema hiki kizazi ndio kizazi peke yake. Wakati cameraman, unajua kitambo kuna wanda alikuwa anakuja kupiga kamera na koda, kamera koda vile. Ni kweli. Unaambia kaa vizuri usichome picha. No smile. No smile. Alafu anakutime 1 2 3 anapiga. Hiyo picha utasubiri majuma matatu. Wale wanakaa ushago. Hiyo nenda TV leto paka Nairobi, ndio urudishie uko nyumbani. Wiki tatu unasubiri. Lakini sasa hivi picha tu simu kaka. Kipindi hiki ndio kipindi peke yake. Mwanamke anapopiga picha, kamera manyakiwa hapa, yeye anaangalia huku. Unataka tuone nini kwa picha? Si kamera hapo huku, kamera mbali. Ni kweli. Kazi zenu kazi nzuri. Yeye anakaa hivi. Eh? Sasa si unaangalia huku, kamera baje kwa huku. Yao. Hatari kubwa. Kipindi hiki. Na ukiambia watu wa Mungu anasema, "Do not judge." Mungu anasema fungua kinywa chako uhukumu kwa haki. Sabato ya kweli ni Jumamosi. Hiyo ni hukumu tumetoa. Lakini hukumu ya haki. Ukifanya kazi siku ya Sabato, utakuja kuuawa na Mungu mwenyewe. Ni hukumu ya haki. Hivi wewe hata wewe ujiulize, unataka nikuje nisimame hapa niseme uwele ni nabii wa Mungu? Kwani nimeharibika kichwa? Nikuje nitangazie watu kiwajali. Sabato ya kweli ni Jumapili. Ala. Na Biblia sema hivyo? Nimekataa. Siwezi. Kwa sababu gani? Ninaogopa andiko moja kwa Biblia. Naliogopa kama umeme. Sikima. 33:7 kitabu cha Ezekieli. Eh? 33:7 kitabu cha Ezekieli. Hili andiko mimi naliogopa zaidi. Zaidi ya maandiko mengine ndani ya Biblia. Na ndio sababu siwezi nikasimama hapa niwadanganye. Ah ah. Ezekieli. Eh? 37. 33:7. 33:7 inasema barikiwa. Ehe, nasoma katika jina la Yesu. Ehe. Basi wewe mwanadamu, ndio nimekuweka kuwa mlinzi. Mimi najiweka kwa hilo andiko. Nimekuweka kuwa mlinzi kwa nyumba ya Israeli. Ehe. Basi ulisikia neno hili kinywani mwangu. Mungu ananiambia nisikie neno hili kinywani mwake. Ukawape maonyo yangu. Nikawape wanadamu maonyo ya Mungu. Nimwambia mtu mbaya. Ehe. Ewe mtu mbaya, ndio hakika utakufa. Eh, nawe useme neno la kumwonya mtu huyo, ndio aiache njia yake. Sawa. Mtu mbaya huyo atakufa katika uovu wake. Lakini ndio damu yake nitaitaka mkononi mwako. Hiyo andiko mimi naniogopa zaidi. Kwa hiyo siwezi nikakaa. Ndio naona hata akisema ndio corona watu wakae kwenye vitu vingine, lazima ujiulize tu akili. Sawa, tusikae kwenye na hapa ndio watu watahubiriwa waamini waache kula vibaya mwalimu. Ni kweli. Watu waache kula mdura, waache kula damu. Waache kula damu, waache kula nguruwe. Maana ukikula mdura utapata na corona tu. Watu wajifunze kula garlic, inaitwa kitunguu saumu mwalimu. Kitunguu saumu. Hoho, pilipili hoho. Tangawizi, hata ukienda kwenda gari kuna tangawizi iko hapo. Mbichi. Tena mbichi haijapikwa. Ukiandaa kidogo unachomwa. Unapata radi ya. Lakini haya. Soma za nyingine. Watu wa Mungu lazima watu waonywe ili watu wapate kujua ukweli mahali unaposoma. Inasema ndio. Why do people dwell on the verse? Hey. That says, wives submit to their husbands. Hey. Akafunga. Yes. This causes women to be judged harshly by the society when they leave their husbands due to neglect, emotional and physical abuse. Isn't this wrong? Sasa yeye angekuwa hapa hiyo angetufafanulia zaidi vizuri, angetusaidia. Angekuwa hapa mwenye kuandika swali, angetusaidia. Maana mimi najua maandiko yanasema 5:25 Waefeso. 5:25 Waefeso.
mwenye kuandika swali angekuwa hapa angetusaidia, maana kuna vitu tungeelewa vizuri zaidi hapo. Sama mwalimu 5:25 kitabu cha Efeso. Enyi waume, maandiko yanasema enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa. Kwa hiyo hiyo ndio andiko liko wazi, nasema waume wapendeni wake zenu, yani mwanaume mpende mke wako. Sijaona andiko ndani ya Biblia mwalimu, labda mwalimu atakuja kusaidia. Sijaona andiko ndani ya Biblia enyi wake wapendeni waume zenu, sijaona. Sijaona. Lakini nasema wanaume wafanye nini? Wapende wake zao. Yaani mwanaume unampenda mke wako, sio wake zako. Kweli. Mwanaume mmoja na mke mmoja. Hata kukua unajua Waislamu ndio wanasema thank you man toba la kumilanisai. Matna wa talaka wa riba. Yaani waeni katika wale mnaopata katika wanawake. Wawili au watatu au wanne. Ukipenda mwanamke mweupe mnene, uchukue ulete nyumbani. Ukipita pita tena uone kuna mwingine mweusi lakini mwembamba na mrefu, enda utafute lete weke nyumbani. Uwe duka hapa ba ukipita sio namna hiyo. Maandiko yanasema katika shida na katika raha unakaa na yeye hapo hapo, better for us. Maana wao wanafundishwa ukiwa na wanne mwanaume utakaa vizuri, ukikosana na huyu ama huyu akiwa mgonjwa utaenda kwa yule mwingine ambaye kwa dandora. Sasa huyo umemwachia nani? Yeye ndiye anakufundisha msikitini. Na usikie msichana huko hapa. Ninajua kuna msichana huko hapa wako na boyfriend wa Kiislamu. Ama hiyo ni hatari na mwalimu. Sema. Waje nipeane namba ya simu, utanipigia simu. Kama uko hapa, una boyfriend Muislamu. Kama uko hapa, na usikilize vizuri. Chukua andika 0722 unaweza niuliza nikakwambia kwa faragha. Maana kuna vitu vingine hatuwezi weka wazi. Mnanielewa lakini eh? Bwana asifiwe. Amen. Kuna vitu hatuwezi weka wazi. 0722 935 429. Unaweza uliza hiyo swali baadaye. Kwa WhatsApp utanipata hata kwa nini? 0722 935 429. Ukiwa hapa ridhika mahali ulipo.